tumetuliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tena tena tena, ninajua tutaonana. Tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki. Tutaonana tena.
totakogotarinde totagote ense asi totagote and say I'll say when our work here is done and the life crown is won and our troubles and trials are over, or our sorrow will end, and our voices will blend with the loved ones who've gone on before. Totagote, and they all say totagote, and they all say totagote. When Christ shall come with shout of acclamation, prepared for the good and blessed, waiting his parcel power to unfold. Time's dark night of sorrow will wear away, when our Savior will pronounce the glad word, well done, faithful servant, thy title is clear, to end the joy of the Lord. Eterna epinima mundo tinga mondo alopi ega mondo adatodi engima ma opnoru Jawarna Tony Yesu and Mona Giwenda. Oh, yo asiwasne kachunya okuyo yawa jawa Yesu ana
tupeane mipangilio jinsi ambavyo vitu ama maneno yatakuwa kuanzia saa hii. Tukimaliza kuimba tutapata maombi, ndiposa tutaweka mwili kwa gari tutakimbize mpaka kwa Elder John Magina. Hapo ndio tutafanya ibada ndogo, ndio tuanze safari ya kwenda Kisii. Kwa hivyo wale ambao tunaimba tutaendelea kuimba. Wale ambao hawajatazama mwili tutakuja, tutaingia hivi na kutoka hivi. Tukimaliza tutafanya maombi, ndio tuanze safari ya kwenda. Tuendelee na nyimbo. Asanteni. Kwa sababu ya muda nilisema tukimaliza kuimba na kumaliza kutazama mwili, sasa wacha nimwalike pastor wetu atuongoze kwa maombi. Tukimaliza tutabeba mwili tuweke kwa gari tuvulize mpaka kwa ndugu yetu John. Hapo tutafanya ibada, ndio tutaelekea sehemu za Kisii, mahali ambapo tutamaliza shughuli ya mama. Pastor, karibu. Wacha tuchukue nafasi tuombe ili tuanze safari ya kurudi nyumbani. Tunaomba. Baba wetu aishie mahala pa juu, asubuhi hii tumejikuta hapa tukiwa na uchungu moyoni, maana tumempoteza mpenzi wetu. Lakini japo tunalia, ulituahidi ya kwamba tusilie kama watu wasio na imani. Tunajua ya kwamba mama amepumzika kwa wakati wake. Kwa hivyo tunaomba fariji kutoka kwako, ya kwamba utufariji kwa njia ambayo binadamu hawawezi. Tunaomba usimame na familia na mipangilio yote ambayo itafanyika. Tunakushukuru maana tangia tukio hili litokee umekuwa mwema kwetu, umekuwa umetuandalia mazuri. Tutakapoanza safari ya kuenda nyumbani kwa Elder John, mahali ambapo tutakuwa na ibada, naomba Roho wako Mtakatifu atuzingire, utupe safari njema. Hata tutakapokuwa tunatoka hapo tukifululiza hadi Kisii, mahali ambapo mama atalazwa apumzike akisubiria ufufuo,
tunaomba ya kwamba uwe nasi. Wenzetu ambao hawajafika lakini walikuwa wanatazamia kufika, tunaomba utukutanishe mahali ambapo umeandaa ni pazuri. Naomba ya kwamba Baba, kila mmoja atakaye kuwa anatoka hapa aende akihisi ya kwamba umemguza kwa mguzo ambao binadamu hawezi kumguza. Kifo ni kichungu, lakini tunajua tukiegemea upande wako na tukisimama nawe umesimama nasi, kamwe hatutahisi uchungu wake. Baba, tunaanza safari. Anza nasi hadi wakati ambapo tutamaliza. Nimeomba nikiamini kwa jina la Yesu. Amen. Tuendelea kuimba wale ambao tulisaidiana kubeba. Tuweke kwa gari tukiongozwa na mwenye Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Hapa siyo wetu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele kungali nafasi. Hapa siyo wetu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele kungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapenda wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapenda wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki
kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Katika safari yetu ya kwenda mbinguni, twapitia mengi yanayotumiza moyo na kutupotosha. Shetani kweli anatuwinda, tuingie kwenye mtego wake. Shetani kweli anatuwinda, tuingie kwenye mtego wake. Katika safari yetu ya kwenda mbinguni, twapitia mengi yanayotumiza moyo na kutupotosha. Shetani kweli anatuwinda, tuingie kwenye mtego wake. Shetani kweli anatuwinda, tuingie kwenye mtego wake. Tutenda maana tutavuna kwa wakati wake. Tusipozimia roho, taji letu la tungoja. Roho wa Bwana anena nasi, atembeaye kwa roho. Katika roho atavuna uzima wa milele. Tutenda maana tutavuna kwa wakati wake. Tusipozimia roho, taji letu la tungoja. Roho wa Bwana anena nasi, atembeaye kwa roho. Katika roho atavuna uzima wa milele. Msidanganyike, maana Mungu wetu hadhihaki. Chochote apandacho mtu, ndicho atakachovuna. Kwa hivyo tupige vita vizuri, tusichoke, ndipo tutashinda. Na twende kwetu mbinguni juu. Msidanganyike, maana Mungu wetu hadhihaki. Chochote apandacho mtu, ndicho atakachovuna. Kwa hivyo tupige vita vizuri, tusichoke, ndipo tutashinda. Na twende kwetu mbinguni juu. Tutenda maana tutavuna kwa wakati wake. Tusipozimia roho, taji letu la tungoja. Roho wa Bwana anena nasi, atembeaye kwa roho. Katika roho atavuna uzima wa milele. Tutenda
uzima wa milele. Tutenda maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho, taji letu la tungoja. Roho wa Bwana anenda nasi, atembeaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Tutenda maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho, taji letu la tungoja. Roho wa Bwana anenda nasi, atembeaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Yesu alipofika pale kaburini, alimwlaza Lazaro rafikiye wa dhati. Alihuzunika, akaamuru jiwe kwenye lango liondolewe, naye Martha dadaye Lazaro alisita, kisha akanena, Bwana anuka sasa hivi, ni baada ya siku 4 kaburini, hakika Lazaro anuka. Yesu alipofika pale kaburini, alimwlaza Lazaro rafikiye wa dhati. Alihuzunika, akaamuru jiwe kwenye lango liondolewe, naye Martha dadaye Lazaro alisita, kisha akanena, Bwana anuka sasa hivi, ni baada ya siku 4 kaburini, hakika Lazaro anuka. Lazaro kafufuka, jina la Bwana lipata sifa. Ametenda mambo yote, mambo makuu, kweli Bwana ni mwema kwetu. Bwana ndipo viwete wakatembea, vipofu waona. Asifiwe Bwana wa majeshi, Bwana ni mwaminifu. Lazaro kafufuka, jina la Bwana lipata sifa. Ametenda mambo yote, mambo makuu, kweli Bwana ni mwema kwetu. Bwana ndipo viwete wakatembea, vipofu waona. Asifiwe Bwana wa majeshi, Bwana ni mwaminifu. Miujiza mingi katenda machoni pa watu, hata wafuasi wote wake washangazwa. Huyu ni wa jinsi gani? Vipofu wakaona, viwete wakatembea, mapepo nao katoroka. Katuliza mawimbi, Galilaya Yesu katembea juu ya maji. Hana mamlaka juu ya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Miujiza mingi katenda machoni pa watu, hata wafuasi wote wake washangazwa. Huyu ni wa jinsi gani? Vipofu wakaona, viwete wakatembea, mapepo nao katoroka. Katuliza mawimbi, Galilaya Yesu katembea juu ya maji. Ana mamlaka juu ya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Lazaro kafufuka, jina la Bwana lipata sifa. Ametenda mambo yote, mambo makuu, kweli Bwana ni mwema kwetu. Bwana ndipo viwete wakatembea, vipofu waona. Asifiwe Bwana wa majeshi, Bwana ni mwaminifu. Lazaro kafufuka, jina la Bwana lipata sifa. Ametenda mambo yote, mambo makuu, kweli
ametenda mambo yote, mambo makuu. Kweli Bwana ni mwema kwetu. Bwana niponyaye viwete, wakatembea vipofu waona. Asifiwe Bwana wa majeshi. Bwana ni mwaminifu. Lazaro kafufuka, jina la Bwana lipate sifa. Ametenda mambo yote, mambo makuu. Kweli Bwana ni mwema kwetu. Bwana niponyaye viwete, wakatembea vipofu waona. Asifiwe Bwana wa majeshi. Bwana ni mwaminifu. Ruoth ni koda e oduto, ere gima ne koro en jatenda e piny kae, nyaka ngimana duto. Wegi ocha yudo kuome, awuotho kode pile, kata ngimana ne yuda Yesu norita maber. Kata ngimana ne yuda Yesu norita maber. Ruoth ni koda e yo duto, kata yo obed marach, nokonya e chenruok duto, nomiya chemtuny maler. Radipong kinda dichwanyre, nojoga gibeder, karilo e ochunya, nomiya piny mangima. Karilo e ochunya, nomiya piny mangima. Ruoth ni koda e yo duto, anawuoro herane, nosese gona kayweyo dala ma Nyasaye wuora. Anayud ngima mochwere kawuotho me piny rumo. Ruoth notera e yo duto, nobed wenda nyaka chieng'. Ruoth notera e yo duto, nobed wenda nyaka chieng'. Kendo wuonwa modak apande polo malo, kuom aritani maber mimiyo nyithindi. Waruo piny nono nyathi Nyasachwa ma ji mang'eny to ok oneno. E dier dala magina ka Nyasachwa, wakwayo ng'wononi kendo wakwayo tekoni ni nyathini an osenindo Nyasachwa, kendo wapango mondo mi wawuogi e dier odni kwadhi e dala mar Kisii kama obiro ninde korito duoki mar ariyo. Nyasachwa kawe pi mang'ich mondo iole dier odni Nyasachwa, emiyo ng'ato ka ng'ato manigi mirima kuom wito osiepni. Nyasachwa wakwa mondo ikawe kwe, mondo imigi kwe ma dhano ok nyal kelo. Wakawo jatichni wakete lweti madwa neno gi jogi Nyasachwa, mondo tudwa kod polo ni yie mondo ibed kode. Migi teko, migi ng'wono odiochieng' ma kawuono nyaka ang' piny lil ka programs gidhi mbele. E nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Ningeomba utulivu na wale walio mbali wasonge karibu, maana tunataka kuwa na ibada kwa dakika kidogo ili tupate nafasi ya kuanza safari nyingine tena. Tunajua ni kwa nini tuko hapa, na kama kuna yule ambaye haelewi, basi akitazama hapa ataelewa ama atajiambia ya kwamba ukweli kuna sababu ya kukusanyika hapa. Tutachukua dakika kidogo sana, maana tunataka tukichelewa sana saa 5 kamili tuwe tumeanza safari ya kuenda tukichelewa. So nitaanza kwa kufanya makaribisho kidogo sana. Tunajua ya kwamba tumekuja kufariji familia ya Elder John Magina ambaye amekuwa mwenyekiti wa kongamano la elders kwenye mtaa wa Dago, na nimeona kuna elders ambao wamefika hapa
tafadhali elders waliopo mkutano mutainuka mupungue hivi ili John Magena ajue ya kwamba elders wamemfuata. Elders wetu kutoka Dago District, hebu niwaone hivi. Fine. Kwa niaba yao nitampa watu wawili, nitampa elder wa Bethel Church, mahali ambapo Elder Magena na familia wanashiriki, achukue nafasi ya kusalimu watu na kusema jambo moja. God is good all the time. And all the time God is good. What I can say is that I thank everybody who has been with us on this journey up to this particular moment and even tomorrow. What you have done is an example to all of us, and we hope all of us will copy it. May God bless you as we plan for things that are coming ahead of us. In Jesus' name. Amen. Thank you. Wacha nichukue nafasi nimpe Elder Victor Oyer ambaye ni the associate, popote ambapo sipatikani yeye ndiye anapatikana akiwakilisha pastor. Elder, karibu. Na wasalimu wa mjambo. Wacha niseme kwa niaba ya wanadago wote na viongozi wote ambao wamefika, nitaambia familia ya Elder John Magena ya kwamba pole sana kwa kupoteza mama, na wakati tutapanga safari ili tufululize mpaka Kisii, tunaomba Mungu atujalie na atutangulie mpaka tumalize mwendo huu ambao tulianza. Poleni sana familia. Asanteni. Asante sana. Wacha ninajua ya kwamba tuko na watu wengi, wengine wanaenda na wengine hawaendi. Nitachukua hii nafasi, simuoni katibu wa elders yule ambaye ni secretary, but nimemwona Elder Okwany ambaye amekuwa katibu wa Elder Magena for a long time. Wamekuwa wakifanya na yeye, elder akiwa chairman, yeye ndiye secretary. Wacha nimpe nafasi naye pia aseme jambo kisha tuelekee kwingine. Elder, karibu. Asante sana kwa familia, marafiki, kanisa na majirani. Nasema ni pole sana kwa haya ambayo yametokea. Tumejua mama kwa muda kwa sababu amekuwa akiishi hapa. Tumekuwa tukikuja hapa ili tuweze kuomba pamoja naye, na wakati ninapofika ili mama aende kupumzika, sisi kama binadamu hatuwezi kuzuia. Jambo moja ambaye ningependa kusema kutoka katika Biblia ya Zaburi 91 ni ya kwamba tuzidi kuwa miguuni kwa Bwana ili siku moja tuweze kutoa ushuhuda ya kwamba Mungu ndiye mfariji wetu. Katika hali yote, yeye ndiye anaweza kutushika mikono, anaweza kutembea nasi, anaweza kutuonyesha ni nini ambayo tunafaa kufanya kwa wakati ambayo inayofaa. Wakati ambapo tunapeleka mama nyumbani ili aweze kupumzika, tunasema ya kwamba mama amemaliza mwendo zake, na kwa wakati huu sisi ambao tumebaki ndio tuko na shughuli. Tuweze kujiuliza, wakati tutakapo lala, je, tutakuwa tumelala tukiwa tayari kukutana na Mungu wetu au tutakuwa upande gani? Sitasema mengi, ningesema ya kwamba katika kwa familia ya John na watu wa nyumbani wote, Mungu aweze kuwa nanyi katika wakati huu ambao tunapeleka mama ili aweze kuenda kupumzika. Tuwe na imani ya kwamba mama amefanya kazi yake kama watoto wake, aliweza kuwalinda, aliweza kuwaelekeza hadi pahali ambapo mmefika, na hiyo ndio shukrani kuu ambao mngepeana mama kwa wakati huu. La sivyo, Mungu atubariki wote tunapojiandaa kusafiri. Kwa wale ambao watasafiri, tukae na imani ya Bwana
hadi wakati ambapo mama atawekwa pali pake pa kupumzika katika jina la Yesu. Amen. Elda alikuwa na mama watoto ambaye anaitwa Mama Eunice, na kuna idara ya Women Ministries pamoja na Dorcas ambaye alikuwa akiongoza na kuendeleza. Ningependa tu kumpa mtu mmoja katika hiyo idara, Mama Teresa. Jambo moja tu kwa ufupi katika idara ya kina mama. Bwana asifiwe. Amen. Mimi kwanza ninawashukuru kwa yale yote mmetenda, kwa sababu mmeacha kazi yenu ili kuleta choto kwa mwenzetu kwa tunapenda. Kwa sababu akiwaona hana saka, anajua njia ya mama itaenda vizuri. Tumekuwa pamoja kama wa mama, na kitu ya kwanza ninaomba Mungu aongoze njia ya mama, kwa sababu mama Mungu alifika kiwanga kamili na akaifika. Zaidi ya hayo ni ukabidhi hii mji kwa ujumla na familia nyumbani. Kazi ya mama ifanye kulingana na Ukristo wake, kwa sababu alikuwa ni Mkristo na alikuwa anampenda sana, na sasa wakati wa Pasaka wakati mwingine tulikuwa tunamletea. Kwa hiyo ni mama mwaminifu. Asante. Wacha sasa niende kanisa la nyumbani. Nitampa Elder John Marita, atakuja atusalimu, kisha nitamkaribisha mwenye atanena nasi kwa dakika isiyozidi 10 na tuombe maombi ya mwisho, tuanze safari. Elder, karibu. Hawa ndio wa nyumbani, mahali ambapo mama alilelewa, nao walimlea kiroho. Sisi huku tumempata mama kama tayari amekuwa mzee, la hawa ndio wanajua safari yake ya imani. Asante sana pastor. Kabla sijaongea, nataka kumleta mmoja kutoka from the family, mmoja tu, neno moja aongee. Ni mwalimu Mendy kuja tuongee neno moja. Jambo tunaomboleza, hamjambo. Tuko na majonzi, lakini kwa kuwa kwenu hapa tumefarijika. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. We are not taking it for granted. We greatly appreciate kwamba mama alikuwa miongoni mwenu, na ndio sababu sisi kama familia mipango ya kumtoa mochari na kumchukua nyumbani, we saw that it was good aje hapa, so that at least ambao tulikuwa na yeye karibu hapa pia tupate nafasi ya kuomboleza kabla hatujampeleka nyumbani. Sisi kama familia tunashukuru sana the church ya hapa na pia na watu wa karibu hapa, sababu hapa ndipo mama alitumia muda mwingi kupata matibabu, na kwa jamii ambayo alikuwa hapa imekuwa nzuri na tunafurahia. Ndio sababu tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu ya kuweza kumuhifadhi miongoni mwenu na kumfika karibu, na hivyo basi Mungu aweze kuwabariki. Na saa familia, pastor karibu, asante, tunashukuru na watu wote wa hapa, asante. Asante. Kwa sababu ametoa shukrani, hasa kwanza hata mimi nami nataka kutoa shukrani kwa nyinyi nyote wale wenye kanisa ile ya Elder John pamoja na elders wengine pamoja na washiriki wote. Asanteni sana, ile kazi mmefanya nzuri. Another thing, ile kazi mmefanya mpaka amefikia hapa, ninatoa shukrani kwenu tena. Mungu aendelee kuwalinda na wajaze sana. Ya mwisho, huyu mama kwa kanisa yetu inaitwa Daraja SDA Church, lakini siku hizi iliko district inaitwa Nyaronge. Ni Nyaronge ndio kwake nyumbani. Kwa kanisa tulikuwa na muita church monitor. Hakutaka kelele huyu mama. Hata ukiwa na mnana kuambia wewe unapiga kelele kwa kanisa,
alikuwa anachunga sana. Hata wakati anaingia kanisani anakuja mapema na anataka tena mumalize vizuri bila kelele kwa kanisani. Mungu amweke yeye ndiye anajua roho yake ataweka wapi. Mungu yeye anamjua, Mungu anajua. Sisi hatuwezi kujua, lakini Mungu anafanya nini? Unajua. Mwisho kabisa, John hata angaa wako hapa. Tena haji kanisa ya nyumbani. Ako pamoja na sisi. Pamoja na bibi yake na watoto wake wote pamoja. Kama tunasaidia na mambo ya kujenga kanisa, tuko pamoja. Mungu aendelee kusaidia na wale mliweka mkono yenu mkatoa mpaka nimefikia wakati huu. Mungu awasaidie. Ya mwisho, tunapotoka hapa hatuwezi kusimama mahali pengine. Tunaenda straight up to Ogembo. Wako wengine wanatuongojea huko. Tukitoka Ogembo tunaenda nyumbani. Na hapo ni rami, hakuna mahali tunaenda kukwama, ni rami peke yake. Kwa hivyo our drivers, mkiona mtu wa video akipita, wacha yeye apite aende kupiga picha, lakini sisi tunaenda tu pole pole mpaka tufike salama. Asanteni pasi. Sawa. Tunajua ya kwamba muda ndio huo unakimbia, lakini nataka nimkaribishe mnenaji wa wakati huu. Kabla sijamkaribisha, ningependa kusema maneno haya. Sisi ambao tuko hapa, kuna wengine ambao wamekusanyika namna ambavyo tumekusanyika, wakiwaomboleza wazazi, watoto na wapenzi wao. Na kuna familia wakati huu ukienda unapata labda baba ama mama amefariki, lakini amewaacha watoto wachanga ambao hawajijui. Sisi hapa tumekuja, japo tunalia, lakini tunasherehekea, maana Mungu amempa mama miaka zaidi, akawalea watoto wake, akawasomesha hadi akamaliza. Hakuwa na mzigo wowote wa kumpeleka mtoto shuleni, na hata watoto wake hakuna mwenye analia ya kwamba ameniacha mbali. Kwa hivyo ni huzuni ndio, lakini pia tunaomboleza kwa imani, kwa sababu tunajua mama amepumzika baada ya kuishi miaka hizo zote. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba hata nasi Mungu akipenda atupe uwezo wa kuona miaka ambazo mama ameona. Wacha nimkaribishe Pastor Evans Marita ambaye atanena nasi kwa dakika chache. Nimesema by saa 5, ikiwa tumechelewa tumeanza safari ya kuondoka. Wacha akaribie anene nasi. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Kitu ambacho nimeona ni kwamba hakuna kitu kizuri kama kuwa Mkristo. Ukweli ama uongo? Kuwa Christian ni kitu ambacho nimeona kizuri, kwa sababu jinsi ambavyo nimeona wakwe wamejiweka katika kanisa la Bwana. Nimefurahia na kanisa la hapa nyumbani. Asante kwa kwaya. Sisi nilikuta ya kwamba nyinyi ndio mlikuwa kwanza kufika pale, at least mlitukipu vizuri, mlitupatia faraja, na nataka niwashukuru kwa huo moyo ambao mnao. Kwa sababu ya muda hatutaenda sana. Mimi ni mchungaji Pastor Evans Marita. Mimi hapa mahali ambapo nipo hapa ni wakwe zangu. Kwa hivyo wakati ambapo nimechukua nafasi hii, hebu tuombe kidogo, tuangalie fungu moja, alafu ndio tuweze kuendelea mahali na safari ambayo tuko nayo. Safari ndefu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa nafasi nzuri umetupa. Baba, mliona ni vizuri nyanya wetu apumzike, kwa sababu Baba ya kwamba kuna vizazi vya kuja na vingine vyaenda. Sasa akiwa amelala amepumzika Kristo Yesu katika ibada hii yake ambayo tunaanzia mahali hapa Kristo, tukielekea nyumbani, tunahitaji uwe nasi, tubariki, tupe nguvu, na zaidi katika njia Baba tufunike kwa damu ya mwana wako hadi tufike salama. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mwombezi wetu. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13:36. Biblia inasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu
amesema kwa maana Daudi alikuwa babu wetu wa zamani na wa imani. Lakini vile mnajua kuna vizazi vya kuja na tena vingine vyafanya namna gani? Vyaenda. Ilipofika zamu yake, kizazi chake kuondoka, andiko lasema ya kwamba akisha, inasema kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala. Alifanya nini watumishi wa Mungu? Alifanya nini? Alilala. Baada ya kufanya nini? Kufanya shauri la nane la Mungu. Kwa hivyo hata sisi tuko na jukumu moja tu ya kufanya shauri la Mungu. Na shauri la Mungu mnajua kama ilivyo kawaida, 1 ni kupendana. Namba 2, kama Mungu amekubariki pamoja na familia, itunze vizuri, ilinde vizuri. Na jambo la 3, maisha yako yote yaweke kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakapomtumikia vizuri, siku yako itakapofika utafanya namna gani? Utakufa ama utalala? Utalala. Bila nyanya wetu amelala. Alafu andiko lasema ya kwamba alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Andiko lasema ya kwamba Daudi alipofika wakati wake alilala, na sisi wacha tuseme ya kwamba baada ya nyanya wetu mpendwa kulitumikia ama kufanya shauri la Mungu mpaka wakati huu, Mungu amemruhusu, amefanya namna gani? Amelala. Na akiwa amelala, wale ambao tuko hai tunahitaji kujiweka katika imani, kwa sababu kitabu cha Warumi 5 fungu lake la kwanza, Warumi 5 ambalo nitamalizia, fungu lake la Warumi 5 fungu lake la kwanza, andiko lasema hivi, lasema basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Anasema kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Fungu la 3 ndio linalotupatia changamoto. Wala si hivyo tu, ila mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta zaburi. Kwa hivyo wakati mtu ako kwa dhiki, kwa sababu yako na imani, anaimba kutoka kwa moyo wake. Ndio sababu tunaona kana kwamba vile tumekaa hapa, nimeona kwaya ikiimba, kama wale ambao walikuwa wanalia walifarijika wakatulia. So ndio sababu amesema ya kwamba dhiki huleta kitu ambacho inaitwa saburi. Ukisikia nyimbo nyingi, watu wengi wakitunga nyimbo wanatunganga kutoka kwa ushuhuda, mahali ambapo wamepitia, na nyimbo kama hizo zaguza watu. Kwa hivyo dhiki hizi ambazo tunazozipitia zote zitatusaidia kwa minajili ya kuleta zaburi. Alafu anasema na kazi ya zaburi ni utabiti, ni utabiti wa moyo, na kazi ya utabiti wa moyo ni tumaini. Alafu anasema na tumaini halitatuahirisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa. Kwa hivyo watoto wa Mungu, wakati nyanya amelala, tunapolia, tunapoomboleza, tujue ya kwamba nyanya wetu mpendwa alipomaliza kufanya shauri la Mungu wakati wake, andiko limesema ya kwamba alilala na akapumzika. Kwa hivyo kitu ambacho tunahitaji kufanya sasa, na sisi ambao tuko hai, tuwe na tumaini, ili nasi, maana siku zetu si nyingi. Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni nyingi, si ndio? Ni nyingi. Anasema ni chache. Yaani anasema hizo siku zote ziko na furaha ama ziko na matatizo? Na matatizo. Ndio sababu tukipambana na matatizo ya dunia hii, tunaposongwa, tunaposumbuliwa, hii ni kumaanisha kwamba haya masumbuko tunayopata ndio tutakuja kufutiwa machozi wakati Yesu atakaporejea katika ufalme, katika ulimwengu huu. Atatuchukua mbinguni, mahali ambapo atatufuta machozi na vilio vyote. Na andiko lasema katika mji ule hakuta kuweko na mauti, maana tutaonana na wale wapendo wetu waliolala zamani. Tutakutana na wazazi wetu, tutakutana na watoto wetu waliolala, na pia na wale wafu waliokufa kitambo. Ndio nasema hivi ya kwamba tuwe na tumaini ya kwamba ibada hii tunapoifanya iwe ni ibada ya kutukumbusha, kurekebisha njia zetu, ili tulalapo tulale na tukiwa na tumaini. Na Mungu atubariki katika jina la Yesu.
Jinsi ambavyo tulikuwa tumesema by saa 5 tumeondoka. Ningependa sote tusimame kwa maombi ili tupange msafara. Naomba. Baba uliyetupenda Yesu, asante kwa nafasi nzuri umetupa. Hakika tuko hapa kwanza Baba ibada ya nyanya wetu mpendwa ambaye Baba yetu uliruhusu akapumzika. Chapo tunalia kwa sababu ya uchungu, kwa sababu sisi ni wanadamu. Lakini tunajua ya kwamba ulituhakikishia baada ya kufufuka ya kwamba wale ambao watakao lala ndani yako Kristo Yesu utakaporejesha ufalme wako, hakika watakuwa wa kwanza kufufuka ili wakulaki juu ya mawinguni. Jambo kuu ambalo limebaki kwetu wenye tuko hai ni kwamba Kristo tuwe na tumaini, tuwe na imani, ili Baba nasi siku moja tulalapo kama vile nyanya amelala, tuwe na tumaini ya kuweza kuwa na ufufuo utakaporejesha ufalme wako. Asante kwa watumishi wako ambao Baba yetu wameongoza ibada hii. Asante kwa kanisa la Betheli kwa kazi nzuri wamefanya kufariji familia hii. Sasa Baba umefika muda tuondoka mahali hapa Kristo, tukisafiri kwenda nyumbani. Christ Jesus gave us traveling mercies. Tuongoze katika njia, tubariki Kristo. Na wanaolia Kristo wafariji, ukiwapa tumaini ambalo litakaruzini mauti. Usimame na familia hii Kristo Yesu, ambao Baba yetu umekuwa msaada kwa minajili Kristo ya kulia mama, wamefanya kazi nzito kwa mama hadi Kristo Yesu uliruhusu mama akaweza kupumzika. Sasa Baba, neema yako itoshe kwetu, na ibada ya kesho tuweka mikononi mwako. Watumishi wako ambao watakao nena kesho wabariki. Kwaya zitakazokuja Kristo Yesu bariki, na zaidi Baba neema yako itoshe kwetu, na usafiri mwema Baba utufunike kwa damu ya mwana wako, kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Sawa, asanteni. Mungu wangu ninasononeshwa na mambo niyaonayo duniani, nina huzuni nyingi, shetani naye halali. Kwani mimi nasononeshwa, sipati amani kila kila siku Bwana uwe chomboni mwangu, nakuhitaji kila siku Bwana uwe chomboni mwangu. Yesu wangu nakuomba, shuka chini unirehemu, sina mwingine tena ila wewe Bwana wangu, nakuhitaji kila siku Bwana uwe chomboni mwangu, nakuhitaji kila siku Bwana uwe chomboni mwangu. Shetani ajapo nikabili, rohoni mimi hutulia, mawimbi
nipeleka huko, wewe Bwana unirudisha. Ninapoyumbishwa na dhoruba ndani ya chombo, Shetani ajapo nikabili, rohoni mimi hutulia. Mawimbi yajapo nipeleka huko, wewe Bwana unirudisha. Nijapoyumbishwa na dhoruba ndani ya chombo, Yesu wangu nakuomba, shuka chini unirehemu. Sina mwingine tena ila wewe Bwana wangu, nakuhitaji kila siku Bwana, uwe chomboni mwangu. Nakuhitaji kila siku Bwana, uwe chomboni mwangu. Yesu wangu nakuomba, shuka chini unirehemu. Sina mwingine tena ila wewe Bwana wangu, nakuhitaji kila siku Bwana, uwe chomboni mwangu. Nakuhitaji kila siku Bwana, uwe chomboni mwangu. Yesu wangu nakuomba, shuka chini unirehemu. Sina mwingine tena ila wewe Bwana wangu, nakuhitaji kila siku Bwana, uwe chomboni mwangu. Nakuhitaji kila siku Bwana, uwe chomboni mwangu. Tufurahini ujio wake ukaribu, kwani Bwana Yesu na jeshi lake kuwatashuka juu mawinguni, na itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wote wasio mwamini Mungu. Tufurahini ujio wake ukaribu, kwani Bwana Yesu na jeshi lake kuwatashuka juu mawinguni, na itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wote wasio mwamini Mungu. Maombolezo na vilio vitatanda kote ulimwenguni, na wenye dhambi wote watakimbilia milima ziwaangukie. Hawatakuwa na pahali pa kukimbilia, watamalizwa na macho ya Yesu yang'ayo kama moto. Maombolezo na vilio vitatanda kote ulimwenguni, na wenye dhambi wote watakimbilia milima ziwaangukie. Hawatakuwa na pahali pa kukimbilia,
yatamalizwa na macho ya Yesu yang'ayo kama moto. Tufurahini, ujio wake ukaribu, kwani Bwana Yesu na jeshi lake watashuka juu mawinguni, na itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wote wasio muamini Mungu. Tufurahini, ujio wake ukaribu, kwani Bwana Yesu na jeshi lake watashuka juu mawinguni, na itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wote wasio muamini Mungu. Mambo ya dunia yatapita na vitu vyote vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama imara. Tung'ang'anie za mbinguni, kwani zina faida kwetu. Tusichoke safarini, Yesu arejea. Mambo ya dunia yatapita na vitu vyote vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama imara. Tung'ang'anie za mbinguni, kwani zina faida kwetu. Tusichoke safarini, Yesu arejea. Tufurahini, ujio wake ukaribu, kwani Bwana Yesu na jeshi lake watashuka juu mawinguni, na itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wote wasio muamini Mungu. Tufurahini, ujio wake ukaribu, kwani Bwana Yesu na jeshi lake watashuka juu mawinguni, na itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wote wasio muamini Mungu. Tufurahini, ujio wake ukaribu, kwani Bwana Yesu na jeshi lake watashuka juu mawinguni, na itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wote wasio muamini Mungu. Tufurahini, ujio wake ukaribu, kwani Bwana Yesu na jeshi lake watashuka juu mawinguni, na itakuwa kilio na kusaga meno kwa wale wote wasio muamini Mungu. 나이구레 고레부쿠 나인데 나마니레 메찬데 맹게몬로 고차오모 살라바 닌데 너 bommeño ubuya niñetige enseyembe mambiengia nitaro moche we dhahabu mambiengia kona mwegende yesobweka konda koro wancha kwae niñetige enseyembe mambiengia I heard from the preacher the
This world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden street. One of these days, if I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia, Taro moche kwe dhahabu. Mambiengia, Kona mwegene yeso weko, Konda koro wancha kwae, Inyetige enseyembe. Mambiengia, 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 Taro moche kwe dhahabu. Mambiengia, Kona mwegene yeso weko, Konda koro wancha kwae, Inyetige enseyembe. Mambiengia. Namenyire se vive asense goeta akolire ebitagenda kwane kaborio mo sabereria antebe asenda menye somogoko no wanchani wekene nyancha mbu oruruti voyo nyancha mbu tokorera oba sono bare botambi nati toko irianye kanainde. Follow the footsteps of the King till you hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the land. The river Jordan will be near. Sounds of trumpet you'll hear, and you behold the Lord, precious place ever known to men. Nyanchambu, Oruti Voyo, Nyanchambu, Tokorera, Owa Sono, Bare Botambi, Nati Toko Irianye Kanaindi. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Nyanchambu, Oruti Voyo, Nyanchambu, Tokorera, Moba Sono, Bare Botambi, Nati Toko Irianye Kanaindi. Mwenda
tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka, na vinono walivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka, na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Ore igoromono wake irembiya manase ise jikia wono mugaso nasai gwakorira amaya asengento mone na konyoraire raira yengendu ya Migori waraira baminto bagenda Migori komuoya wabaraire gocha koikira senka wono monene kabamo nainjie naende konye familia omong'inoyo n'abamwabo n'abairi n'abasani erindo omong'inero okorire orogendo rwaye bono otimokire ninki tobwate esira Nyasaye konya kero oyome kere emiroberi yayera genderere koroberiwa goika mambia oyetenenere twasabire ase erieta ria Yesu oyo omotori oito. Pale sasa ni wakati mwingine naye namkaribisha kwa moyo mkunjufu mchungaji, ukasimame ukatulete neno la kutufariji baada ya maombi yangu. Ngosabatule. Baba uliyetupenda Yesu, asante kwa nafasi nzuri umetupa tukiwa watoto wako. Tumekusanyika mahali hapa Kristo kwa ajili ya mnyanya wetu mpendwa ambaye umemlinda, umemuongoza katika muda wa miaka 80 na Baba ukaona ni vizuri kwa sababu maisha ya mwanadamu ni mafupi na amejawa matatizo, kaona nafasi nzuri umpatie nafasi aondoke katika dunia hii. Sasa Baba, chapo tuomboleza, tulia, tunajua kwamba ni mwili tu turudisha mavumbini, maana umeahidi katika andiko ya kwamba wataka kuwa waaminifu kwako hadi siku ile utakaporejesha ufalme wako, hata kama watalala. Tuamini ya kwamba Kristo tukiwa watumishi wako ya kwamba utamfufua wakati ambapo siku ile utakaporejesha ufalme wako. Asante kwa safari ambayo umetuongoza. Tumeona wema wako, fadhili zako, umetulindia hali anga Kristo. Tumefika salama. Na sasa Baba, tumefika mahali hapa tunapofungua ibada hii kuashiria ibada ya kesho. Na leta mtoto wako Pastor Chailas mikononi mwako. Mtumie kaa chombo kwa ajili ya kutufariji, na Baba umpe nguvu na neema. Na katika jina la Yesu Kristo tupatie nguvu na Baba yetu, na kutupatia tumaini litakalozidi lile jeneza ambalo tunaona pale. Usimame nasi na kuwa nasi katika ushindi wote, ni katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana mwombezi wetu. Amen. Pastor Chailas, welcome. You can take responsibility.
ningependa nichukue nafasi hii kwanza kuleta pole zangu za dhati kwa familia na jamii ambao wamempoteza mama. Jinsi ambavyo mmesikia, mimi ndiye niliyekuwa mlinzi wake akiwa maeneo ya Migori, akiwa hapo kwa Elder John Magina. Nimemjua kwa muda huu, sasa ni mwaka wa pili, na nilimjua akiwa tayari umri ulikuwa umezidi, ukiongeza na magonjwa mbalimbali. Sasa alikuwa ameishiwa nguvu, na tumekuwa hapo hadi wakati ambapo alipumua ya mwisho. Najua ya kwamba imekuwa changamoto hasa kwa familia ya Elder Magina, ambaye aliona ni vizuri asibaki huku akiteseka, labda akae naye apate wanaoweza kumlinda, wanaoweza kumshughulikia kwa njia moja au nyingine. Haikuwa ni kazi rahisi, na tumepata tena nafasi ya kusafiri kutoka Migori. Kumechangamana, kukawa na Wajaluo, Wakisii na watu wengine tofauti tofauti. Majina yangu yametajwa, ni Calvins Jairus, lakini jina langu la asili linaloonyesha ya kwamba nimetoka katika tabaka gani ni Otieno. Kwa hivyo unajua huyu ambaye simama hapa ni Mjaluo asili. Kwa hivyo Kiswahili changu ni hafifu kilinganishwa na Kiswahili cha watu wa Got. So wacha tumshukuru Mungu, maana imefanyika japo ni machungu kwetu, lakini nimekuwa nikiangalia na kuangazia Biblia, nikaona ya kwamba enzi za zamani, enzi za Enoka, Eliya, Nuhu, watu walikuwa wanaishi kwa miaka zaidi ya 300. Lakini baada ya binadamu kuanguka kwenye dhambi, maisha yaanza kuwa mafupi hadi ukifika katika kitabu cha Zaburi wanasema ya kwamba miaka za binadamu huwa ni 70, lakini akiishi sana anaweza kuwa 80, lakini hayo ni ya taabu. Mama anapolala pale, mimi mwenyewe nimeguzwa, maana Waingereza wanasema ya kwamba the death of an old man is like destruction of a granary. Ya kwamba mtu mzee anapolala ama akifa ni kana kwamba tumebomoa gala kwenye boma. Gala hilo limebeba chakula, gala hilo linaleta matumaini, watu wanaegemea kwa njia tofauti tofauti. So hatuchukui kwa mzaha ya kwamba mzee ama aliyezeeka akifariki basi tuseme tu ya kwamba muda umefika. Ni machungu, maana kuna mambo ambayo alikuwa anafanya hata wakati ambapo ameketi anafanya hata kwa midomo, na kuna matumaini ambayo alikuwa anawaletea watoto wake, alikuwa akiwaletea wajukuu,
jamaa na marafiki. Wakimwona tu hivi, basi wameona nguzo kwenye familia. Kutoweka kwake kunaweza kuleta changamoto, maana yule ambaye watu walikuwa wakimwegemea kwa mashauri na mambo mengine kama hayo sasa hayupo. Kila mmoja atasema ya kwamba ninaweza kuishi kivyangu. Lakini kama alikuwepo, hata kama ameketi, hana nguvu ya kutembea ama hana nguvu hata ya kuchapa mtu akikosea, lakini alikuwa na maneno ya busara. Kwa hivyo tumepoteza maneno mengi, tumepoteza kitu cha thamani. But again, I also console myself. Huwa najifariji nikiona mzee rika wa mama anapolala, kwa sababu maisha yamekuwa na changamoto. Tafakari, piga darubini vizuri mahali ambapo umeishi. Wangapi wamefariki ukiwaona umri wao ukiwa haujazidi hata 10? Ni wangapi walikuwa na mpangilio nzuri hata kutushinda sisi? Kuna wengi walikuwa na matumaini makubwa, lakini maisha yakapotelea ikiwa hawajafikia malengo yao. Niliwaambia watu tulipokuwa tunatoka Migori ya kwamba mama amelala kwa wakati ambapo hakuna mtoto wake ambaye analea ya kwamba hajanisomesha, hajanipea hiki, hajanipea hiki, kwa hivyo ameniacha mbali. Jinsi tumeketi hapa, kuna familia hata kama sio hapa karibu, lakini kaa ukijua ya kwamba kuna wengi ambao wanaomboleza wakati ambapo tunaomboleza hivi, lakini wanaomboleza wazazi ambao wamewaacha mayatima wakiwa kwa umri mdogo, hawajijui, hawajielewi, wana uchungu mwingi. Wengine walikuwa wameingia shule hawajamaliziwa karo, wengine ndio hao walikuwa wanatazamia kuingia hawajaingia, wengine ndio hao wamepata kazi, wangependa wazazi wao waishi sasa maisha ya starehe, wawatoe wazazi kwa maisha ya taabu ambao walikuwa wakisumbuka wakiwapeleka shule. Pindi tu anapopata kazi, kuajiriwa tu hivi, mzazi ndio huyu amefanya nini? Ametoweka. Lakini mama ameenda kwa wakati ambapo hakuna ambaye atasema ya kwamba hakunipea hiki, hakunifanyia hiki. Kwa hivyo hilo tu ndilo linalipa tumaini ya kwamba ijapo ni uchungu, lakini amemaliza mwendo vizuri. Haleluya. Kwa hivyo ningependa kuwasihi. Unajua kuna mazishi ambayo ukihudhuria unaona watu wakisema ya kwamba celebrating the life of so and so, celebrating the life of so and so. Lakini kuna mazishi ambayo ukienda there is no celebration. At least hapa tumekuja kusherehekea maisha ambayo mama amekuwa nayo. Ni nani kati yetu hapa anajua ya kwamba mimi nitaishi nifikie umri ambayo mama alifika? Hakuna hata mmoja. Hata mimi ambaye nimesimama hapa sijui. Miaka ambazo nimeishi naweza kuyahesabu hadi leo hii, lakini miaka zinazosalia siyajui. So ikiwa mambo haya yanaweza kutupata, at least tujifariji ya kwamba mama amemaliza mwendo kwa wakati ufaao. Ningependa tu kusoma fungu moja kisha tupate nafasi ya kuomba ili tuendelee na shughuli zingine tukisubiria mpangilio ya siku ya kesho. Kwenye kitabu cha Ayubu 21 aya ya 23 na 24. Aliye na tafsiri la Kiswahili anisaidie. Biblia yasema, naam,
mmoja hufa katika nguvu zake. Mmoja hufa katika nguvu zake kamili. Mwenye kukaa salama na kustarehe. Vyombo vyake vimejaa maziwa. Na mafuta ya mifupani mwake ni laini. Mwingine hufa katika uchungu wa roho. Asionje mema kamwe. Asionje mema kamwe. Wao hulala mavumbini. Wote hulala mavumbini. Sawa sawa. Sawa sawa. Mabuu huwafunika. Waachilia tu hapo. Andiko hilo lina tudokezea ya kwamba katika maisha ambayo tunaishi kuna watu ambao wanaishi maisha ya raha, maisha ya starehe. Wanaishi kwa miaka hadi wafikie umri wa uzee. Lakini kuna mwingine ambaye haonji utamu wa maisha. Amezaliwa na taabu. Huenda maisha yake yanakatika akiwa kwenye upeo wa maisha. Labda ameoa, hajaonja utamu wa ndoa, maisha yake huishia hapo. Na kuna mwingine anaweza kuishi kwa miaka. Alafu kuna jambo jingine pia limesemwa hapo. Eti kuna yule ambaye hata magonjwa yeye anaishi mpaka huenda anakufa kwa sababu ya uzee. Na kuna mwingine anakufa kwa taabu nyingi, ameugua. Watu wametumia fedha ya kutafuta matibabu, amekufa kwa machungu. At least mama akilala pale, uzee unaweza kuwa umechangia, na uzee unakuja na magonjwa tofauti. Tuseme ya kwamba amelala sio kwa machungu, kana kwamba yule ambaye ameteseka kwa ugonjwa amepelekwa wapi? Labda mwingine anafariki kwa uchungu, alikuwa ametoka nyumbani kwake vizuri, lakini hapo barabarani anakutana na ajali, mwingine majini, mwingine sijui wapi. Lakini mama at least hata kama amelala alikuwa ameonyesha dalili na ishara ya kwamba miaka ambazo nimeishi sasa ni nyingi kuliko miaka ambazo nimesalia. At least tunakuwa na fikira ya kwamba huenda wakati mmoja mama anaweza kufanya nini? Anaweza kulala. Nataka niwafariji nikisema ya kwamba tumshukuru Mungu. Kile ambacho tuombee familia ni kwamba Mungu awe akiwashika. Na ikiwa kuna sauti ambao walikuwa wanasikia ya mama, basi sasa wasisikie sauti ya mama, wasikie sauti ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna mambo ya busara walikuwa wanatoa kwa mama, basi yasitoke kwa mwingine. Mungu mwenyewe apate nafasi ya kuwanong'onezea na kuongea nao, ili kila mmoja awe akiishi kwa ushirikiano mzuri na mwingine. Kusiwe na mfaragano, kusiwe na tofauti, kusiwe na vita, kwa sababu mama ambaye alikuwa nguzo sasa ametoweka. Tunaomba ya kwamba Mungu huyo alete Roho wake Mtakatifu, azingire boma hii na damu yake iwafunike familia iliyo hapa na familia pia iliyo mbali. Na kama kulikuwa na miguu ambayo ilikuwa ikikanyaga hii boma kwa sababu mama bado alikuwa hai, basi Mungu huyo ainue mmoja ambaye atakuwa mkarimu zaidi ya mama alivyokuwa, ili watu wapate nafasi ya kuingia tena kwenye boma hili. Lango lisifungwe kwa sababu mama amelala. Lango lisifungwe kwa sababu familia sasa imetengana. Lango lisifungwe kwa sababu hakuna wa kuwatembelea. Ningeomba ya kwamba Mungu alinde watu wote wa familia hii, kuanzia wadogo hadi wakubwa zaidi. Awape ushirikiano mwema kwa watoto, kwa wajukuu na vizazi
vingine vitakavyokuja. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Na tusimame tuombe. Baba wetu, Muumba, mkombozi wa maisha yetu, tazama leo tuna uchungu moyoni, macho yetu yanatokwa machozi kwa sababu la lile tendo lililotendwa na mwanadamu shamba la Edeni. Hakika ni kwamba hakuna kitu kilicho na uchungu kuliko kifo, hata kama ni mdogo, hata kama ni mzee. Kwa sababu ya uchungu huo tumekusanyika kwenye boma hili, maana mama amelala, amepumzika tena kwa wakati. Hakuna kitu kinachokushangaza katika maisha ya binadamu. Miaka zake zote ulikuwa umehesabu tangia utotoni. Sisi kama binadamu tungependelea aendelee kuishi kwa miaka 2, 5 ama zaidi, lakini uliona ni vyema apumzike. Sasa utupe roho na utupe moyo wa kuchukua kwa ukarimu, kwa uchukua kwa asante, kwa sababu ya upendo ambao tumekuwa nao pamoja naye, mazuri pamoja na machungu ambayo tumepitia pamoja na mama. Ombi letu kuu ni kwamba anapolazwa, Baba, kamwe usiache familia hii. Zidi kuwatembelea kiroho, zidi kuwatembelea mahali pa kazi, zidi kuwatembelea katika familia zao, na simama na kila mmoja kwenye familia hii hadi wakati ambapo wao pia watakuja kusema ya kwamba ukweli ilikuwa ni jambo la busara mama kupumzika, maana alikuwa ameteseka kwa uzee na ugonjwa. Ikiwa kuna mahali bado kuna upungufu, tunaomba Roho wako Mtakatifu atufungulie njia hadi wakati ambapo tutakuwa tunamlaza mama mahali pake. Simama nasi, ndilo ombi katika jina la Yesu. Amen. Wadogo kwa wakubwa, watu wa kanisa, hamjambo. Sasa nasema asante. Asante sana kwa wale walituletea mwili kutoka chini mpaka hapa, na watu wetu wale tulikuwa naye hapa, asante kwa yale mlitufanyia. Mimi nawaombea mkienda, muende salama, muende na Mungu. Asante. Waneke kusie kiagara tumanyitike Swahili nje. Na kiete sukuru na bonde ngondi ge kulisi ngondi imbiya mare mwesi. Abagani imbiya mare. Yongo te bana imbiya mana sengenjo umongino minta ikire umongino ya igari moka muro minto inchenko murunyima. Naende kurwa sarwete nokoyone. Ase igo mani asa ancha mwa marenta kurmigori mwa moikiriga iga enenge nchengia. Tingo kwana dinde lyo simna mwa iguri batebe na mabito iche toikaranse batogandi na batogendia igoto wanche kiagaro monto kogendie ga ne o maitu mina konyegendia imbiya mano chamsiro gonjo. Biya mano mulisha. Nchenda tebenga biya mano. Omongino ikire gotimoka. Oyandora tware no ani obwa matobia. Torubuo ocha kweburugaga. Ikina kina anta tokora kwane ketangani. Torubuo ocha kweburuga. Buno tagete ani masikani alibate buo na aganya tware boyo. Na bantu be kanisa. Ne kanisa tenete moroberi oyo. Bageda gaya maambia kubona paka maambia. Twagero mongino kwa eli. Kulitweke nyole. Naende igondo musiriki otaracha. Aso mongino yari musiriki. Mongino ga siriki baka ekara aruata magoro. Ako gende ngega wike kanisa. Osiriki ndo irana. Igo ekigna ta ngaga agenge borandi. Kwa mara bantu basira be kanisa. Biyamono.
biano mugambe kenyoru nane biamo na kemori in security no ndo koreto hujo serikali nero biamo mwako hechi chiteka enketu shik moro jiri ya beri igongo te baba iri na basani na mwanyange na mwamwimbi pole rende oyochire nane na roto rende te na Samuel oria oyokwa na gaiga ono rende isine nkongu na malika te na ngeno mwana chibe chinga kichingongu ngenero rere na maiso tata Nyasaye tigabo gotolenda nekaro gusaba ebieko manyene unangora agende sike batu agambanere asoma yibu 10 mebungo 10 bitatega tano isikwe bekangene nkoro yago kora marungi gokurambara amaboko gokia se Nyasaye ayebieko manyene amatebi michando yawo mwabirane nere aina araba katurki na ba PhD na ba SD bari karongo rungaroro bagonde na sukuru wado tebiria mangana maya egeko era bibiria bateba mangana maya lakini mwanya bantu nukwane kene mbanya ugianjiro ninjemba somere kebungo na arachima chako simo kambe karo omeke pentikto oyondo gete choni one ayana aroche moje masomeru musangirikano mogima talinje ngokwana ko rumo nuone gonda amo pasta asome kebunge ekyo moro ene roche rete omoigwa ntebe dina raro monto norocho monto igo kuna sababu amangana igari bibirime na mangana na bere nkorandirwa matuka mange ayane eroreire moise ko ngari baga ngetali ko kwana buna bana ko kwana iga ebibirioka nali mora amanyana kwelinga kia mangana ya kwana mbuyamane sogocha ande mbuyamane soko mareta ege karona cha etegenye wali mwage ndete mwawangite momanya na ninje buna na jitenga yi ango mbuyamano biensa ngo iya bano irie familia ane noroche baga ndete wana chansa 11 ne bigi na ga ne ga lingo jere to gende akina nyorna kibasa cha bolite asante sana ni bora insina berego bienmano ango singi yo to koro mongnana to shekera nere bare no mongnana nere akuru kwana ngunana me mongno yorare ta akuru kwana nere mambare ko monka mongna miju ti akurigere rigo biamana soko nyorera ribaga abanji bo manena bakena banene nabakwani rimbiya muri mwezi nande mbiya muri nto ijana tigatole mani naende tole mereri mungino mintu tuwabeire nera matuka mange nero ndete taiga ekera ajete kurigia kebegieke ano mintu ndendire twarenda ni baka twaikiriga mwaka mageno ndendire mpaka uchiro tutigire tole na hana ano mintu rarire uchiro gotoroseria obomenyo ninju turagenda ororo ntubona ana tariko ire na nintu tugota guchikomurigia abana ba magena abana ba mwanyange Samuel yo mintu mwensi muna mura tiga tolemerera nikebo mintu murisi tusabe Nyasaye nerenjira tiga tata tokonye abana babareme nandi torosio bwa matubuya obwanchani no bwa mati munabona abana borera bonsi pio muchio mugimaniga bansi getekera umuntu nigakondorera ario nyagunkwani sagario minto mwensi tiga tokwana ni ntuna basani nandi nabairi nandi nabantu banga mbuya mono tiga Nyasaye tolende mambia magendero yo munginaere buya tutwaro mogoko gutoko ni umungino minta masabanya saicha abuchororo egero umungino minta tomoeni buya agende no mulembe anu mtu kabwate mangana mbuya mono asokonyorera ribaga na injo yotamanyiti nana murango rukwa muna anu yo minta korukwa nere konya tosikaine nsaiga no tokurare yetiyekeiga wono urachire wono rende mbuya mono mwensi oyo kuira na guchienga yaye aira ne buya nani mambitumira nasirita ya Yesu mbuya mono abanchwa womanene mwensi mwikiresa matanga aya baba wandete ko batebinga omanene numuya egeko era twaikire rero jengoro kukefa oyo bwogega ogega ntatu mwabo Eunice yo John igo turamo igabuna tubunya gucha igesabari ye ego era ngokoba na tuli ukoma jikororanga noro gendo twensi tokorete gendo tuli etabu gerige goteba
ya Zaburi 116 fungu la 15, precious is the death of his saints. Amatagite kwota yabanga umongino orarire incho naigure akwaniru kurwe kanisa no ene mebango bunere ase intwe no bole mwabonene. Na unya gosoma gitabu Job chapter 21 arorire gage wothe abanga ngoma etabantu abantu no yena babe barabu bakogendera bamenye myaka irengaki emenge sana na ende batenengu, lakini omoeri obe esababu nenene na iri chibu di nene igori kobori nganga kiakura bono gintu kieke orogendo usenga kiomo nene amugacheire obogima bwaye intwe twensi ekekere kiorokererio tubwenete kunyara ko batoko ligereria kumanyanga nkogenda tule na endenga kitoko nyara ko batoko ba. We want to thank Pastor from Migori for the word, na tunataka kushukuru sana na kwamba maneno yale yawe yetu hapa ya kutufariji katika wakati huu, na Mungu atubariki wakati tutakapoendelea na mkutano huu. Mbia mwana magani wetu na utoe kama kurumati wojirio. Asante ono chinga kiechi kanisa ya Nyaronge murishi no hara kanisa ya Tara oyo tariko nyara gotenena na bo ikaransa because ntomanyeta bantu baruarete. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa wakati huu umekuwa nazi tangu mama arale, umekuwa na watu wako wote pamoja. Asante sana kwa vile mpangilio ulipokuwa kutoka Migori mpaka hapa nyumbani. Wale wenzetu ambao wametoka Migori tunawashukuru. Asante sana Baba Mungu kwa upendo wanayo katika hii mambo ya mama. Tunajua ya kwamba kesho wewe utatulinda na utatuamuza sisi sote vizuri tupate kumsindikiza mama wakati wake wa kumsika. Kwa hivyo wakati tutakapokuwa usiku wote uwe nasi, uwalinde wale ambao watakuja kesho kutoka sehemu mbalimbali, wakati watapanda magari na pikipiki, wengine na miguu, na hapa nyumbani jamii yote ambao tutakusanyika katika mkutano huu wa mama, utulinde sisi sote. Tuwaomba katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amen. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi.
kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale. Mwana babo sio nyumba. Esubu anje ni esubu waro. Sebindi na bobia kanyarikana nga na batule kutumia kiki kusingira kitakiri. Lakini bone kala to kanyara ngatiri kanyara ndo kora asara mo. Tikatuanchira n'indina ba Kristo. Iye mama eye mugaka nyumba mwabo baswaire. Tikatuanchira ne igo to musige ndo kete gions pikiro mo. Muyaga bwaba krabarali ogende mo ira ko tulini. Asanteni. Umulisia tokole no kusaba mungine kerago tumukanyumba abande kerto ko yende to kole mebe. Chopri na bako ko dinu no. Abo to ko sa to kora ko sa. Tusale to muya. Motongi ko ne siya sa ko machene. To ko sa ko yende ngam ya mono sengi jo ya wa genda to to kora. Yamana so buare buare ma okoro yo buana boy kachinga kiare to timo kono kwa mare maye yeyezi atimoke akanyori ko yange ka yene iseyeri yo lekitura sabe nyasaye no batoero wanja ni kwa tugore masenke yega ekyo to gendo te kompoles isemi chiko weigo kirema kono kadena kero yomo ubotuko boima boikangyo akukware ko saba boipa serieta ya Yesu Kristo mogori. Amen. Yamo Yerusalemi, kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Hii ni heshima ya mwisho tumekuja kumpea ili arudi mafumbini. Ni mama ambaye tulikuwa tunapenda sana katika kanisa letu. Alikuwa mpole, mwenye uwasia nzuri, alikuwa anapenda kupatanisha watu, na ni mengi tutaweza sema juu yake, lakini kwa sababu ya wakati wacha tufanye maombi. Baba yetu aishie mbinguni, wakati huu tumejumuika pamoja kwa ajili ya heshima ya mama Ana ambaye ni mpendo wako. Tulikuwa tunampenda tukiwa kanisani, unaelewa vema venye alikuwa anafanya kazi. Jamaa na marafiki, tumekuja hapa kwa ajili ya kuomboleza kifo chake. Leo hii ndio siku ya mwisho, tunampa heshima ya mwisho ili akalazwe katika mafumbini, akingoja siku ya mwisho ambapo waumini watafufuka, wale ambao walikuwa wanakuamini kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tunaombea mkutano ukuwe mkutano mtulivu, na mpango yake yote itakapokamilika upewe sifa na utukufu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana dada daktari kwa hiyo nafasi. Mbia mono murisha tararangirie kwaya omora yutu from kanisa ya PH Nyabucha. Kanisa ya PH libagane area. Tanto boy bagari ne dikiribe ai dikwa nyori bono kara kuana. Bagandi hiyo. Yani asoko sawa. Akimaliza kwaya ya Taracha muwe tayari. Abusino Basia, Reverend Keva Orera, karibu sana. Is one of the family. Asanteni sana. Thank you. Waomboleza, tunampenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi kutuliko.
Nataka nishukuru wale ambao walikuja waliposikia kilio hapa nyumbani, wakakusanyika pamoja ili wakaanza kuweka mikakati ya siku ya leo. Hakika Mungu wetu wa upendo akawapa amani mpaka wakasuluhisha mambo yote, wakatugawa Bwana Chairman katika vikundi vinne: kikundi cha hapa nyumbani, kikundi cha kanisa Karacha, kikundi cha Mwanyange na kikundi cha Migori. I want to commend that committee that it did a commendable job, and may God bless you, kwa sababu muliongea mambo mazuri, na tulipomaliza tukaambia kamati ya kanisa chukua ushukani hadi siku ya Ijumaa. So Bwana Chairman, ni asante kwa sababu tumefika hapa na Mungu wetu ametufikisha siku ya leo. Langu tu ni kuombea baraka na amani ya siku ya leo na hata familia nzima. Nashukuru. Naitwa Pastor David Mumanyi, jinsi amesema. Naamini ya kwamba nilikuwa hapa wakati mama alipokuwa hai. Naomba niweze kuleta familia kwamba Mungu aweze kuwafariji wakati mpoteza mama mpendwa ambaye alikuwa ni kielelezo jinsi daktari amezungumza, na ni mama alikuwa amejitolea. Naomba tu watoto wake ambao mmebaki mzidi kuwa na moyo huo, jinsi hata wakati wa saka na sadaka, hata wakati alipokuwa ni mgonjwa, kwa sababu miguu yake hakuwa anapata nafasi wakati mwingine kuingia hekaluni, lakini alikuwa anatoa saka zake kwa njia ya uaminifu wake. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba Mungu asidi kuimarisha katika safari hii, na sana naomba Mungu wetu aendelee kuwa pamoja nanyi kanisa, msidi kuwafika karibu. Na tunashukuru kanisa la Petel pale Migori jinsi mmekuwa msaada kupitia Elder John na wengine. Tunaomba Mungu wetu asidi kuongoza. Naomba tu niseme kitabu cha Methali 20 mstari wake wa 7. Biblia ina jambo la kutuambia. Methali ni 20 mstari wake wa 7. Mwenye haki aendaye katika unyoofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. The just man walk in his integrity, his children are present after him. Ya kwamba mtu ambaye ni mnyohovu, mtu ambaye anayefuata mienendo ya Mwenyezi Mungu, wakati ameaga, wakati ameondoka katika ulimwengu, watoto wake wanabarikiwa baadaye. Kwa hivyo watoto wa mama, tunawakabidhi mkononi mwako, mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Mungu awarinde na waongoze siku zenu zote. Neema zake bado zingalipo za kusubiri uliyetenga mbali, ili urudi zizini mwake anapo faraja ya milele. Usikawie dhambi tena, na milango yake i wazi, atakukaribisha nyumbani, maana nafasi bado ingalipo. Neema zake bado zingalipo za kusubiri uliyetenga mbali, ili urudi zizini mwake anapo faraja ya milele. Usikawie dhambi tena, na milango yake i wazi, atakukaribisha nyumbani, maana nafasi bado ingalipo. Fanya matengenezo yangu sasa, safisha njia zote, tembea katika njia ile ya uzima wa milele. Usiku sasa umeshapita, mchana nao wakaribia sana. Tuweke kando matendo maovu, tujivike Yesu. Roho Mtakatifu awe kiongozi, nasi tutakuwa washindi. Fanya matengenezo yangu sasa, safisha njia zote, tembea katika njia
ile ya uzima wa milele. Usiku sasa umeshapita, mchana nao wakaribia sana. Tuweke kando matendo maovu, tujivike Yesu. Roho Mtakatifu awe kiongozi, nasi tutakuwa washindi. Kama nyumbani, ni nani aliye kama Yehova? Japo tulitanga mbali naye, alitutafuta katurejesha. Fanya uamuzi wako sasa, uamuzi ulio wa busara. Urejee zizini mwake, usije ukapotea milele. Je, ni wapi kama nyumbani? Ni nani aliye kama Yehova? Japo tulitanga mbali naye, alitutafuta katurejesha. Fanya uamuzi wako sasa, uamuzi ulio wa busara. Urejee zizini mwake, usije ukapotea milele. Fanya matengenezo yako sasa, safisha njia zote, tembea katika njia ile ya uzima wa milele. Usiku sasa umeshapita, mchana nao wakaribia sana. Tuweke kando matendo maovu, tujivike Yesu. Roho Mtakatifu awe kiongozi, nasi tutakuwa washindi. Fanya matengenezo yako sasa, safisha njia zote, tembea katika njia ile ya uzima wa milele. Usiku sasa umeshapita, mchana nao wakaribia sana. Tuweke kando matendo maovu, tujivike Yesu. Roho Mtakatifu awe kiongozi, nasi tutakuwa washindi. Fanya matengenezo yako sasa, safisha njia zote, tembea katika njia ile ya uzima wa milele. Usiku sasa umeshapita, mchana nao wakaribia sana. Tuweke kando matendo maovu, tujivike Yesu. Roho Mtakatifu awe kiongozi, nasi tutakuwa washindi. Fanya matengenezo yako sasa, safisha njia zote, tembea katika njia ile ya uzima wa milele. Usiku sasa umeshapita, mchana nao wakaribia sana. Tuweke kando matendo maovu, tujivike Yesu. Roho Mtakatifu awe kiongozi, nasi tutakuwa washindi. Biamono Nigogonga guna ritaturi Rikogoga mabia bunarimi Sogonasi Goro wasebuna Rito asomote Obogima Nigogonga guna ritaturi Rikogoga mabia bunarimi Sogonasi Goro wasebuna Rito asomote Amakweli ni angaliti moli kometa Mota serikere Unesara Sege kuwa igoro Omonta konyora Amakweli Tariko yero Neila kuira Ebi warigosi Ayabake
Nesora buete ama kweli nigangali timoni kometa unenzara sele kubai gororon dobororo omonta konyora ama kweli tariko yero nera koira eli aliasi ayabake amona bagotu ayrawanda amona bataka amarire nigawe sungete burekera kewatete yanganiga kobu tora uno mute okonachwa imaserindani amarire nigawe sungete burekera kewatete yanganiga kobu tora uno mute okonachwa imaserinani tariko yero neira kuira ebigori nasi ayabake amona bagotu ayabanda amona bataka amakweri nigangari timori kobeta montaserikeren ulensara sege kubai goron dobororo omonta konyora amakweri tariko yero nega kuira ebigori nasi ayabake amona bagotu ayabanda amona bataka keroinche ayabake amona bagotu ayabanda amona bataka amakweri nigangali timori kobeta utaserikere unesara sege kubai goron omonta konyora Chinchera amara ya makweli Alionsi ya wanetwe nito haikeranile Alionsi ya wanetwe nito haikeranile
yose tokogenda mojo tata ikyoronge kwa Yesu nanyangake tokolembemo damonene bakolende ibaba oye kware kyagera yose tokogenda mojo tata ikyoronge kwa Yesu nanyangake. Our Pastor Nathan Oirare ako pamoja nasi. Pastor Jairus kutoka Migori ako nasi. Pastor Jacob naye ni kutoka Migori ako nasi. Pastor Mumanyi ndio ameenda, alikuwa pamoja nasi. Pastor Zakaria Orera ako pamoja na sisi. Pastor Sedekia Orera, I think huyu ni Secretary General wa kanisa ya PHE. Peter Mararia kutoka settlement amefika, hata angawa ako yeye ni mwenye familia Mwanyange lakini anaishi huko settlement. Asanteni sana. Na wako wengine kama sijapata hiyo majina, we pastor na area district pastor amefika. Pastor Thomas Yorili ako nasi. Pastor, karibu sana. Sasa piria omwana bomonginana na yomoke aba ili ba bonse abasani ba bonse bakagikorera emogocha basiga abwatibu na Nora baadaye kitayega tukwira emogosariuti komoranje imoka bomongina marehemu nomwaka magina marehemu abana bw'abasani abairi ani mogenda tip zai tobe bwangu dire moroje na lile omuya tata Nyasaye mbia monase nginje mambia ngeni watonyoreire ntu abatwenyorie turi moyo twamanyire nduri aba yakobwo mongina mamoyoreire otwasabire amaberao agenderere ko basigati yaitu na rabona tatu musangiririka no mamekero agenderete
muturi we meganda twasabira maraika ikasanga muna into asili tukeliga merobeli itigarete twaye kira soko boko kwao abasana baira bale cinjira bagenderete gocha abandi barase byuma birosiri wetera sobongaini wa mwanya bantu batichere bitongo na murumo na keroli tukeliga rira ere tata wa mabira tukubake na tukoira nilibe mono na kwaliko bogosaba weita asili talia Yesu yero mubolitu. Amen. Abando nyembarika mbaije baadaye. Asanteni sana. Ukimaliza mtaniambia. Tatanya sawo itoyole goro. Twakubakire na okoba nene kera kwa wenire konyolesi kune bako. Biyamana senge njokwa iro mongina ana amatukaya iga paka ikirichinga kichiga atimukire. Tata noroche bosio omwana waye sibia amana ba kira senge ncho tata yobuya wo mongina ero tie kirkorara bana benke ababikira samakawo ne nyangi ya tata nyasa twegeri ngabwango mano na ndungo nganya tortorosya magimaitu tatonsi akoreka korengana bunora rere bya magasedere sikisoro montoro yitu Balimoene goja minjugo jamogo ya masabe. Nimesikia pasa yako ataomba moja ili wapigwe picha. Mkimaliza mtatuambia. Asanteni sana. Saluti kwa Migori Peteri SDA Church Kakrao Stera Mwamwembi Bogirango Bomachoge Mwanyange na Nakuru. Wana watu wengi katika dunia hii, lakini mwisho tuwaondoka wakati ambapo kifo kimekuja kinatuchukua, kwa sababu wimbo unasema katika stanza, unasema katika chorus, unasema furahia sana kama unamjua Mwenyezi Mungu, usijisifu katika mambo ya dunia, lakini jisifu ya kwamba unamjua Mungu. Chando konge ase pali abantu bono aboka mambia nago sega tali nanga kichinde agoti moka ebyo byonsi agocha ndekera obitiga okwa oira na samaroba. Kichinde agoti moka ebyo byonsi agocha ndekera obitiga okwa oira na samaroba. Mwanya bato obono Mwanya
maisha ya dunia hii, waamka asubuhi mapema kuchapo kila siku, wapambana na maisha ya dunia hii. Ndiko nasema usijumbukie ya kesho, maana kesho Bwana ananyoa. Wewe tu mtumainie na kuweza kumweka moyoni mwako. Tibwe chandera eniboyense riga oboroti bwaye eyo kagocha igora samare togende amonere aya igoro inyora eseye ngosirere bango mono na togende aya igoro. Tibwe chandera eniboyense riga oboroti bwaye deyo kagocha igora samare togende amonere aya igoro inyora eseye ngosirere bango mono na togende aya igoro. Mwanya bato obono Tibwe togera egese korende weto yaye nomumanyite nyasaye owagima negasicha negasicha rero mange yasira emoye kanibo yao nayoratiye korakwe ugima wao moe yeso korakwe ogende igoro mwanya bato obono Tibwe togera egese korende weto yaye nomumanyite nyasaye owagima negasicha negasicha rero mange yasira emoye kanibo yao nayoratiye korakwe ugima wao moe yeso korakwe ogende igoro. Siku moja dada yangu utalala, kaka yangu utalala. Utakapolala, je, utakuwa upande gani? Utakuwa upande wa Bwana ama wa Shetani? Ni heri ungetengeneza njia zako ili hiyo siku itakapofika, kaka yangu, dada yangu, ulale ukiwa kwa Bwana. Ritukerimo dorare asembera mosani nengereria mono tiga ebibe ochase yeso elio nyoro bogima wakare ekiagera noirane asamaro babusa Ritukerimo dorare asembera mosani nengereria mono tiga ebibe ochase yeso elio nyoro bogima wakare Tibwe chandera eniboyense ekiagera noirane asamaro babusa
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatuvu mao. Na tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini. Kama sina upendo mimi nimekuwa kitu bure. Tupendane bila kipimo, pendo la Yesu. Tupendane bila kipimo, pendo la Yesu. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatuvu mao. Na tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini. Kama sina upendo mimi nimekuwa kitu bure. Tupendane bila kipimo, pendo la Yesu. Tupendane bila kipimo, pendo la Yesu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haukosi kweli kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, haoni uchungu, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haukosi kweli kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, haoni uchungu, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Tenda wema ndugu kwa kila jambo, hilo linadhihirisha upendo wa Yesu. Fanya wema, nenda zako, utapata mibaraka kutoka kwa Mungu. Upendo wa Yesu unadhihirika maishani mwa Ukristo. Tenda wema kila
kega etekere mo omoginara kugenda mutwa birange ugo kura mu mayibu kwa ya Yeye wageni wake wataondoka, lakini ningependa waje hapa mbele waonekane. Alafu Pastor Yabesh Nyagaka atatuombea, ambaye anawalinda hawa watu wa Mungu kanisa la Nairobi ambapo wanashiriki, na pastor kiongozi wake, pastor wake yupo pamoja nasi hapa, atatuweza kutuombea. Mwanyagitinge na wasogeire mbiyamore mwenzi. Mashabiki aliyege lesson ni wangapi? Wangapi wanasikiza asubuhi? Na wakwani ria seri etaria Yesu mbiyamore ninge makogatia makwani mambi. Na ninashukuru kuona mchungaji wangu Maesimia Ng'aneko Lerara, Pastor Irere, I know msichana wake. Pastor, wafungie mkono, utapewa nafasi special. He is my senior and he has mentored me in the ministry. Tunatoka kanisa Rakatani West kule Nairobi. Tunatoka Katani West. Ni kanisa ambalo Jacob ni mzee wa kanisa, na pia mtoto wake tuko naye kule Nairobi. Wafungie mkono mke wake na familia kwa jumla, tunasema poleni. Mchungaji ambaye alitoka hapa akaondoka asubuhi, tunajuana, tumefanya harusi naye, na mchungaji wenu tumekuwa naye. Nashukuru kwa wazee na watu wote. Igonya sabaseni. Wiki iliyopita tulikuwa kwa hii familia, walipoteza mama Ijumaa, na wazee wengine walipita hapa kwa Jacobo wakaomba naye, na siku ya leo tukasema tuwe hapa. Tunaondoka kwa ajili ya msichana mwingine, naye alipoteza baba yake, ndio maana tunaondoka mapema tupitie kule na tuombe kwa sababu ya safari ya Nairobi. Nashukuru kwa makaribisho. Mungu
awabariki na watunze. Nashukuru kwa kwaya ambazo zimeimba, mmenipendeza sana. Jamani, Mungu awabariki. Muna CD yenu? Muna CD? Mungekuwa nayo ningepeleka sasa hivi na muisikize kwa egesa. So naomba tuombe. Mungu da Jacobo na familia, Mungu awabariki. Na ninashukuru kwa hii familia. Nimefurahi kuona watoto wa mama Ana ambaye amerara, amewaacha kanisani, and she was a dedicated lady ambaye alikuwa amechipeana kwake Yesu na amekufa akiwa anamfahamu Yesu Kristo, na ameacha watoto wake kanisani. Asina kuu ambayo utaachia watoto wako ni Mungu, wawe kanisani, wamshikilie Mungu. Kwa hivyo ni mibaraka, na wale ambao mnatoka hapa muige mfano wa mama Mariamu ambaye amelala. Tuombe. Baba yetu na Mungu Maulana, muumba wa mbingu na nchi, tunashukuru na kulimidi jina lako kwa wakati mwafaka huu ambao Mungu umependa tuje kushiriki na kusimama na familia hii ya mama Ana. Asante kwa sababu ni mama wa pekee, vile nimeona watoto wake na vile nimesoma programu yake, inaonyesha ni mama ambaye amejitahidi. Hata alikuwa mmoja wa wanakwaya kanisa la Taraja. Mungu wa mbinguni, bariki washiriki ambao wamehudumu naye, bariki waimbaji wale ambao wamehudumu naye, na Mungu wa mbinguni watoto wake na wakabidhi mikononi mwako. Siku ya leo ikiwa siku ya mwisho, mama atakaporazwa mahali pake, Mungu wa mbinguni watoto wake wapaki wakimfahamu, wakikufahamu na kuishi ndani ya neno lako. Wachukuu wote na vitukuu wafuate mpango huu. Jina lako limidiwe, na asante kwa siku ya leo. Bariki wale ambao wanaongoza mkutano huu, bariki wazee wa kanisa, bariki mchungaji na wachungaji wote ambao wamekuja. Mungu wa mbinguni na wakabidhi mikononi mwako. Neno lako litakapohubiriwa, Mungu wa mbinguni Roho wako asungumze na kila mmoja, na mtumishi wako atakaponena na wana wako. Tunapoondoka tunaomba amani na upendo wako na umoja katika familia hii. Jina lako na neno lako lidumu milele. Ujapo mara yako ya pili, tuimbe na kusema kwamba wewe ndiye Mungu ambao tulikuwa tunangojea. Uwe nasi na utuongoze na utukumbuke zote, na yule ambaye amekuja katika mkutano huu hacha kujua, Mungu wa mbinguni atoke katika mkutano hivyo mpaka akate kauli. Kwa jina kura Yesu mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Naomba washiriki wafungie mkono tunapoondoka. Kanisa na wazee na wote district yote walisema poleni Yakobo, na Mungu awe nanyi. Thank you. Pastor, God bless you. Thank you so much. Mwenye kutufikisha pale nyumbani mwa Baba.
kwa mbali twaiona ikipotea. Safari yetu sasa ni ya imani, imani itokayo kwake Mwokozi. Twasafiri tukiiaga dunia, kwa mbali twaiona ikipotea. Safari yetu sasa ni ya imani, imani itokayo kwake Mwokozi. Sasa ni juu yako ndugu, ujifikirie, uone kwamba umemuona Yesu. Tazama duniani, maisha ni mafupi, Mwokozi wako anataka umutazame. Utakapokufa huwezi kutoa jawabu la kumfuata Yesu. Toa jawabu lako sasa, uone kwamba umemuona Yesu. Tazama duniani, maisha ni mafupi, Mwokozi wako anataka umutazame. Utakapokufa huwezi kutoa jawabu la kumfuata Yesu. Toa jawabu lako sasa, ndiyo wakati. Twasafiri tukiiaga dunia, kwa mbali twaiona ikipotea. Safari yetu sasa ni ya imani, imani itokayo kwake Mwokozi. Twasafiri tukiiaga dunia, kwa mbali twaiona ikipotea. Safari yetu sasa ni ya imani, imani itokayo kwake Mwokozi. Magena na familia yake ndio hiyo yako Pombere. Wakitoka nimesema Daniel ataingia na familia yake, Daniel Njoke, lakini sasa ninamuomba kwa unyenyekevu Pastor Zedekaya Orera aje ili kwamba atufanyie ombi. Na tunakushukuru yote ambao unatenda ni kwa ajili ya mapenzi yako, na tumewaleta familia hii katika mikononi mwako, utende mema. Asante kwa yale ambao unatenda. Tunashukuru kwa sababu wewe ni Mwenyezi ambao unajua mwanzo na mwisho. Baraka zako ziwe pamoja nao, hata wote ambao watakuwa ukiendeza katika mpango huu. Tunaomba ya kwamba utende na unende pamoja na kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Asante sana familia hii ambayo iko hapa mbele na marafiki zao wote wanapotoka, tukiombewa na mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Kama wamekuja basi nitaomba kwa unyenyekevu mtumishi wa Mungu Pastor aweze kutuombea. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina lako tuaja mbele zako wakati huu. Huu ni ushuhuda ya kwamba sisi sote ni mavumbini. Basi Mama Ana ulipoandika historia yake ya kwamba wasaa kama huu atakuwa amelala, na basi utupatie tumaini ya kwamba adui mkubwa ambaye atakuja kuangamizwa ni kifo. Na basi tunakuomba ya kwamba tusilie kama watu ambao hawana matumaini, kwa sababu hivi punde Yesu Kristo utarudi mara pili ili tuondolee katika nchi hao hii dunia ya dhambi. Na kabidhi familia ya jamii yote, Mungu uonekane katika maisha yao, na ijapo wanapoacha na wapenda wao, wape matumaini ya kwamba siku moja tutakapopambana na kifo, tutakapopambana na dhambi kupitia damu yako Yesu Kristo, na tutakapopiga vita hivi na tuvishinde, basi tutakuwa tunasema kwa heri kifo. Neema yako itutoshe, na ni katika jina lako tumaana kushukuru. Familia
ya Bernard ambayo imekuja hapa mbele. Nitamuomba kwa unyenyekevu Pastor mtumishi wa Mungu Jacob ili kwamba atuweke kwenye mikono yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, milima na chemichemi za maji. Baba, hawa ni wana wako ambao uliwaumba kwa upendo wako na umbo lako mwenyewe. Baba, tazama mji huu wamepata kufarijiwa. Baba, tunakuomba, wewe ndiye mfariji mkuu. Baba, tunakuomba familia hii iwe mikononi mwako, jinsi ulivyo washika mikono kuanzia walipotoka na mpendwa wao. Baba, tunakuomba sasa ndiyo wanakuhitaji zaidi katika maisha yao. Uwe nao, uwe na mkutano huu, uwe na mipango zote za siku hii ya leo. Hilo ndilo ombi langu kupita kwa jina la Yesu ambaye pia ni Mwokozi wetu. Amen. Evans Marita ataweza kutuombea hii familia. Baba muumba vyote, asante kwa nafasi nzuri umetupa Baba. Tumekuja katika ibada ya nyanya wetu mpendwa wa Maan. Asante kwa wageni wote ambao wamefika, na asante kwa familia hii ambao baba yetu mwakilishi hapo mbele. Baba yetu, tuiweka mikononi mwako tukiomba uzidi kuwafariji, kuwapa tumaini katika maisha haya, na zaidi sisi zote pia tukumbushia kwamba dunia itapita. Baba, tutengeneze njia zetu ili tulalapo tulale tukiwa na tumaini. Ibada hii inapoendelea na familia imesimama hapa mbele, Kristo ape moyo na nguvu, wape tumaini itakalozidi kaburi Kristo Yesu, ili tujue ya kwamba hakika Baba, dunia isiyo kwetu, tuangojea mbingu ambayo inayokuja, mahali ambapo tutaunganika na wenzetu waliokufa kitambo. Yesu, tuweze kuwa pamoja. Neema yako itoshe kwetu, na mtumishi wako ambaye anaendelea pamoja na mpango huu, mlinde, mwongoze na uwe nasi katika ibada hii, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Kuja kutufariji Pastor Morris atatuombea, ataombea hiyo familia na kuiweka katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Familia iliyoko mbele yetu ndio hiyo familia ya ndugu Joseph Mwembi. Basi nikiamini kwamba wamekwisha kuja wote, naomba Pastor Morris yuko wapi? Wakilizi wake ndio. Okay. Sasa mnisamee, nataka kuomba kwa kilugha. Sasa lugha ya mama. Ruth wakendo Nyasaye wapaki wadendi wagoni erokamano. Imi wakinde mondo nyitindi gi obed ka gineno kitundu mar mama. Migie teko, migie geno, migie raw mari. Kweni obed kodgi ya Nyasaye atime ting'o gi malo kikungo gi e piny marachni. Kweni obed kodgi e weche duto wasayo kwa nying Yesu majawar. Amen. Amen. Tunashukuru sana. Ama waji vile walivyokuja hivyo. Anashukuru sana marafiki ndugu Morara, nashukuru sana na watu wa familia, nashukuru sana kwa kuja hapo mbele. Nashukuru sana Pastor Junior. Tata sidi taria Yesu na kairo nirimbia mana sidi tukeli kiagera ya korekire iga korekira asingi njo wanja kwa tata bya miganda manene bya miganda makwiria ya nigachete asingi njo gutagiwera kuria somo gonda ida niyo manene bona ya korekire mamurarire bana baba minto bale bosianye saito baseseni senye familia ye wanja kwa koreke tata kubwa mano oba basemeria sobusyo bwao abasemeri na inde Nyasaye itobae umwereka uchibosi Yesu Kristo wanyari korra munoro muyabotambe lietali ali bako na liye wo banene munene bye meganda tibubanja kwa koreka bana basese niko basoana basoka ubuya bwabo baisane asiri tara Kristo mutulito. Amen. Baba,
kwaya mrudi hapa. Lokenene kwaya mrudi hapa. Hallelujah,
yetu. Duniani sisi tuwasafiri, mwisho wa safari ja mbinguni. Imani ya kila mmoja inahitajika ndipo tufike salama. Ombi letu kwako e Mungu, uwe msingi wa imani yetu. Ombi letu kwako e Mungu, uwe msingi wa imani yetu. Imani inaweza tenda mambo makuu, imani inaweza hamisha milima. Tuna imani sawa na wazee wale wa zamani, daima tutakuwa washindi. Imani inaweza tenda mambo makuu, imani inaweza hamisha milima. Tuna imani sawa na wazee wale wa zamani, daima tutakuwa washindi. Imani inaweza tenda mambo makuu, imani inaweza hamisha milima. Tuna imani sawa na wazee wale wa zamani, daima tutakuwa washindi. Imani inaweza tenda mambo makuu, imani inaweza hamisha milima. Tuna imani sawa na wazee wale wa zamani, daima tutakuwa washindi. Say amen. Amen. Utubariki na hii familia ambayo imekuja hapa mbele. Tunashukuru sana Pastor kwa kuja kwako. Tunafurahia sana kukuona wa mstaafu anapohudhuria kwenye mikutano kama hii. Ni mibaraka sana, ni mibaraka sana. Pastor, nashukuru sana kwa kuja kutufariji na kutubariki pia. Kwa hivyo Pastor Nathan Wirere atatuombea. Karibu sana. Mungu wetu na Baba yetu, mbele ya kiti chako cha enzi tuacha wakati huu tukiwa katika hali ya kuomboleza na hali ya majonzi mingi. Lakini Yesu, tunakushukuru ya kwamba jambo hili lilipotendeka pale mwanzo, hatua ikachukuliwa ya kutupatia nafasi ya kuitwa wana na binti katika ufalme wako tena. Na ni kwa sababu ya hatua hiyo Yesu iliyokupeleka msalabani ndio tunakuwa na haya maombi. Kwa hivyo tunakuomba hii familia tuikabidhi mikononi mwako. Ishughulikie katika safari ya imani. Ishughulikie katika maisha ya kila siku, wanapoondoka na wanapoingia. Na familia yote kwa jumla kwako tuikabidhi, tukitumainia hutawaacha kwa sababu ahadi zako ni za kweli, na tumeomba katika jina lako Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunashukuru abana ba sisters bakire, lakini bende Florence ni timu yaye na abana barabu banyora libagabuna bakire igo murobodi obono orengo. So wote wamekuja hapa kwa ajili ya Florence na marafiki zake. Wamejiunga pamoja na hao sisters ambao wako hapa mbabu ateke mira gite bagokora onye bakurire elinde mbarete balia uri ubwate pashe iliare kurwa elinde morete bakwibijagalia buna bakoena ne pashe iyo elinde yayigo ache ataweza kutuweka katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Ni familia familia ya Lois, marafiki zake, watu wa nyumba yake. Basi mtumishi wa Mungu Dennis ataweza kutuweka katika maombi baada hiyo familia inapowakilishwa hapo vizuri. Maabune kuwa inero yera yaachire kwa niaba ya Lois ya familia hiyo. Basi Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tumekuja kwako kwa wakati huu
Asante kwa sababu ya familia ambayo imesimama mbele yetu. Tunawakabidhi mikononi mwako wakati mgumu wa maombolezo, ukawape nguvu, ukawape ushujaa, ili ya kwamba sifa zako zikakurudie, maana wewe ni baba wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Basi nashukuru kukaa kwa muda na yeye, ninamjua, nilifurahi sana kumuona hapa mtumishi wa Mungu Pastor Jairus. Asante sana familia ya John na marafiki zake na watu wa ukoo, ndio hao wote wamekuja hapa mbele. Ni timu kubwa nayo. Tunashukuru sana mliokuja kwa ajili ya kutufariji, mkasafiri katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana. Watu bado wangali wanakuja, ni timu kubwa. Tunashukuru sana kwa wageni wetu mliosafiri kaja kwa faraja, kwa upendo. Kumbe nashukuru sana. Natoka Migori, nashukuru sana. Basi naomba mtumishi wa Mungu Pastor. Kwa hivyo nitaenda kinyume na wale ambao walikuwa wakiitwa hapa na wanafanya maombi. Pastor ameniambia kama kuna jambo niseme. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana kwa makaribisho. Najua tumejawa na huzuni, maana Elder John Magina tumekaa naye huko Migori. Mimi ndiye pastor ninayemlinda huko. Alipopata msiba tuliona ni vyema tukuje. Ni timu kubwa jinsi ambavyo mmeona, lakini zaidi ya yote tunaomba ya kwamba upendo kama huu, fariji kama huu wakati wa msiba izidi kwa kila mmoja wetu. Mtakapokuwa mnarudi, tunawaombeeni afya, tunawaombeeni safari njema hadi tutakapokutana. Hebu na tuombe. Baba wetu muumba tena mkombozi wa maisha yetu, sio kawaida sisi kujumuika hapa leo. Tumekuja maana mama Ana amekwisha maliza safari yake. Siku zake ulikuwa umekwisha hesabu, na kwa hivyo hakuna kitu ambacho kimekushtua katika maisha yake. Sisi tuliobaki tunaweza kuwa na huzuni moyoni, tunaweza kuomboleza, maana ndiyo dunia ambayo tumeishi. Lakini tunajua ya kwamba kwa sababu ya kifo na ufufuo wa mwanao Yesu Kristo, sisi ambao tunamwamini tutapata nafasi ya kufufuka na kuwa na furaha tukijumuika na wenzetu waliotangulia. Wakati huu wa majonzi tunaomba Roho wako Mtakatifu. Wakati huu wa msiba tunaomba malaika wako wasimame na kila mmoja wa familia hii. Kifo cha mama kisiwe chanzo cha kutengana. Kifo cha mama kisiwe chanzo cha kufarakana, bali ilete muungano, ilete amani, na zaidi ya yote iwape matumaini zaidi ya kaburi. Tunaomba ya kwamba uwe na kila mmoja, hata wale ambao watakuwa wanasafiri kwenda mbali na karibu. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu atangulie. Tutakapokuwa tunakanyaga kuondoka, wewe ambaye ni mlinzi ubaki ukiwazuru kila mmoja hadi mahali pake pa kazi. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Asante sana, tunashukuru. Mnaweza kuketi. Buna mama nyina omugando webwe sio kirega iga na singe njiaye ngo omolisi maraye nga yaga dagochon omolisi maraye omolisi nabo cha tusabira kiagere miaka yao neliyo kokogotia nchibono tusabira elinde hii familia
abandi n'abachukuru bawo nojono ba gusubwaho mwana oyo minto otini n'abasadi baye abata komora miasingi ngiyo kurara kwanti usadi wobwate bugende nandi bugale omoremie no gwante kwa okurabe na abana bali baminto bonse basabirwe kuranjo baremie bamanyenga rogendo na boruliga naende buna toso masibi inchetinda saba oi pastor ile tigatu sabere mimi nitaomba tu tuombe tu. Uliye mtakatifu, ukae mbinguni, ambao uchoke nasi kila wakati tunapokuja mbele ya kiti chako cha enzi, unatupokea ingawa tu watoto wadhaifu na watukutu. Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako inayotushughulikia na kutupa matumaini kila wakati. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi hawa ambao wamekubali watumike shambani mwako. Tuomba hekima inayotoka katika kiti chako cha Mungu ipate kuwaongoza katika utumishi wao. Wengi wapate kukuona, wakupokee kama Bwana na Mwokozi katika maisha yao, unapotuandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Kusanyiko hili lote ambalo lahudumiwa na hawa na wengine ambao hawako, lipate kuwa na matumaini mioyoni mwao. Tukushukuru Yesu ya kwamba hukutuacha kama mayatima, lakini kifo chako kimetufanya wana na binti ambao tu katika safari ya kuelekea kwenye uzima wa milele, na safari si mbali, hivi karibuni yuarejea. Tusaidie na tutayarishe, tupatie faraja yenye matumaini ya ufufuo, wakati ambao hatutatengana kamwe milele zote. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Nenje libage liga ngoje kubatebiga, na nimewakaribisha wote, wageni wote wametoka huko Migori na sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Mjisikie nyumbani. Hapa kwetu Nyantira ni watu wazuri, hata mmeona vile watu wetu wamekaa vizuri, wanatulia. Nichukue nafasi kusema pole wa familia ya Mzee Magena. Mzee Magena ni babu yangu. Sisi ni wale familia yenye kwa juu ndio Ntweka, na hao wengine walipaki hapa Nyaronge. Mzee akakuja hapa akapata blood, sasa amekaa hapa. Mzee Magena na mama Ann ni watu wazuri. Uzuri wao siwezi kusema ni malise. Wacha tuombee mama apumzike kwa amani. Si tukubaliane hivyo? Asante. Kwa wakati huu mzuri nikaribishe manager wa Penta hapa Nyamachi akuja ongea kidogo. Mbiyamore chinya butongoro kungamba kichoncho mongina na ndenda matuka manga kana na metebo mongino sotoga alenge 77 na tebe chikasi njande pole kema akurati mukebia ngaki ayekire obuyambo naro na ati mukasi Yesu edipoti mbate ngaona nara ngune manager skuru ya Penta na bedre miaka bwana chowe miaka 7 bono mtu akoreta mangana kesi bingo chokora tole bono last year kana akorete awate 317 mino mano siege bono mbangete CPC konya mangana achuni secondary bono mbangete moche monga bana bachuni secondary number 3 mwali mubate diploma abago chamwe nali mwegas nere tangazo nabatenge naino abeboli skuru mbiyere muchimonga abana eri nyagitari saria Nyamache begotoka biyamono sana madam egatoro kyane kurwarucha Mbiyamono pena chatate betia mangana mai
abana baitu bagende skuru bali babeire abarimu bagende bapuraye gasi sawa sawa. Bono chinga kichiga chingi yatiganda ngeri aba assistant chief baruko ruchi nsemo chinde iga abageni mbago chaga abatoe ngora. Mmekaribishwa assistant chiefs, wale wageni wote walikuja hapa kutuomboleza. Inaonekana wako hakuna. Wacha nichukue fursa hii kwa kumkaribisha chief wetu wa location hii. Chief, karibu. Asante naibu wa chifu. Jina langu ni Christopher Uganda Mageto. Mimi ni chief wa kata hii ya Gionsaria. Awali ya yote ningependa kusema poleni familia ya Magena kwa kumpoteza mpendwa wenu. Mwenyezi Mungu alijaa neema na utukufu awafariji ili mpate kustahimili msiba huu kuondokewa na mama Ana. Pili, usajili wa walemavu, watu waliofikia ama kutimiza miaka 70 na kuendelea, kadhalika mayatima, unafungwa rasmi leo hii. Muda si mrefu shughuli hiyo itatia kikomo katika kata ya Masige East ama Masige Mashariki. Hakuna wa kufungiwa, hakuna wa kuzuiwa. Kwa hiyo iwapo umetimu miaka 70, nenda pale. Hakuna atakaye kuambia kwamba umetoka Gionsari ama Nyecheki. Serikali ni ile moja. Kitambulisho cha kitaifa na msaidizi wako utasajiliwa. Pole, alikuwa anajinyosha. Kwa nafikiri mtu ameleta vurugu hapa niseme jioni kwa wingi na matia gas. Asante, pole mama. Hivyo basi shughuli hiyo itafika mwisho leo hii. Nendeni mkasajiliwe. Hakuna mtengo, hakuna wa kutengwa. Tatu, serikali itachukua hatua kali na za kinidhamu iwapo kuna mtu ambaye atajaribu kusumbua wazee, hasa mna wale wasaidizi, hasa mna familia ambazo zinajaribu kuenzi na kushabikia mizozo, kwa sababu imebaini vya kutosha kwamba mtu mzee amekuwa ni M-Pesa kioski. Hakuna angaideli. Angaideli. Peke gusi. Ntika mangani Biswahili na tigiri Biswahili kanje tumwambie Biswahili miaka 20 yani kisaka chia Kenya. Na tebiri. Ntoje tuyimukirego. Asabantu. Watabwatia maskani. Ba manyire ngumuntu mogoto. Wono wabere chibesa. Kwanya tumurendeti. Lakini bono kwa menga ai ndocho wabere M-Pesa kioski. Bora ninche. Oyo mbaba. Babo minto kwandra ko manyire kana no mi. Ekara kwa manyire ngwabere chibe. Kwa manyire ngwa matinga yetia mlataso tasoyeki. Yaro ntonyore. Wakonyore ko matinga ibiricho kababa nechichi bang. Monto inomye. Kaki gombiya bali. Pachapatika mangana. Ikotinta betibia. Ikotinga ambet. Lazima kwa mutambe ntwalende. Ikona agambire bia. Haya. Je, kuna chief yeyote ambaye ametoka maeneo mengine ambaye yuko hapa? Mwite Kangobori, ngelo mwabina no sarchinsa. Mwite Kangobori. Hakuna chief yeyote ambaye ametoka sehemu ile ya Migori wala maeneo ya karibu. Asante. Je, kuna principal, status ya principal ambaye yuko miongoni mwetu amekuja kutuambia pole? Hayuko. Ndebu wangu nkepanga uniarosari. Hayuko. Je, kuna yeyote ambaye ametumwa na mwanasiasa, awe ni MCA ama mjumbe? Yuko. Aje kama upepo. Principal. Maridadi. Huyu ni principal wa Sugubo. Nyabiyosi. Ametoka Nyabiyosi. Walimu ni watu waungwana, au ufanya kazi karibu principal. Neno moja tafadhali. Asante omugambi. Banya balibatenenete bonsi. Abamachali yalio mongina nabakwanira imbu yo muri mwansi. Nchengoro ku Richard Mwanza kurwa lia bogetutu kesimanya Kongo. Lakini igonde principal ya Nyabiyosi SDA secondary. Abana bali nasomiri wo mujiyo ngaibale. Nabo bandeta. Ba wote naigali na baro nalibara tambulike. Amana kalinga mati yasinga yore.
Ndeka vunege tenga karungu kabogoli sana. Matias yuko wapi? Simukuje tupigwe picha na nyinyi. Nindo chepe akakakotera bune. Unagi? Kabateri? Okay. Matias umeenda wapi? Kwa vijana na wao tapata yuko ndio wanakimbia. Mulifikiri sitakuja niko. Na yana bogo cha mama mwao ngina koro ego. Igabantaba n'abana. N'abayibuli aba ngina koro Matias. Na wale na ncha abantu bana na ncha bana rangatiga nju wale ko rwali omoiso bwa bana gocha na cha koteba aya musore pole isenginje yuko sirio mongi no mwanchwa ngina monto na gota abantu bagoteba ngaki tangoli babange sire akogotambara akogotangolaki nanda cha kaupia so na abangana bo mongi na pole abachokoro bo mongi na naro chona mogo chana sebinde mwaleta pole tiganya saba konya molero mongi na buya buya na jira gocha koro na nyodo mugambi awake Kiswahili talia mangana maya ogono mugambi ole uniformed mubwate a very uniformed chief mubwata among you momotumeke buya anda momosikemo ekarawo kwana mangana ngabu nayo mwanya bwata monto bwanje to mugambi ubagambi abagosomo haya Monto bwanje to mwalimu ubalimu abasoi gari bwanje tana kiyo so mwa bwanje ta baibi ngiye so mwa na kiye so anja bafanyikazi ya serikali no mubasta bwanje orobuna basta batayikirabu nje no mwalimu abana ninga je to so amya abana mwanda tana ngo cyari umuiso wareri nimanye to so amisana nakia ko garana nakia ko na nyore singi ndo monto gonyora nakia ko na nyora ngaba na baba nora makabwa tomocha umuchana pole yenye sawa konye nalenge na inwa sama ngana aliande ye mtandao na ningo tigande kende mbona. Asante sana principal, nafikiri hakuna ambaye tumemzuia, hakuna tuliacha. Asante. Ameshawa na mmoja pale. Asante. Pengine atakuwa ndio mwisho. Asante ndugu yetu. Tiamba kwa ni nyoye turasama be wairebia oyosirete maokoro ana akomero kababa no mwaka oralire bonse bana baralire ngobaroka sokoro magena na maokoro no aralia bono yole moyo asamarita ngoro kujo ashikinara koro masige igoro eganta kamo nchente neleta wale mafu bobasi ngima nde chairman yabo eganta kamo wasibibere serikali ya ito ngokwana kyara mojifu noara ni bate security saine abantu abali marete mbabwate mechando wedra sichi family ne police ya ito yabantu abali marete ne batangete konyara chibasi cha serikali igo ngokwana mochifu ito noara elinde toira mangana ya kuchibosio abachumbe baito ntoliko bayikera aba MC baito ntoliko bayikera ngokwana mune chairman yabo basi chibesa police elijiko babegete nga abantu bali malete kabisa na uboko bakanyora yani for example esenarwa esa progresi niye yemo omale abale mafu akoli kubabere bali safia n'abantu bali safia n'abaro abalenge wetani emirongo ibiri nko boli ya serikali mukoli kababere kana mwali kababere ababande ke bakogenda
mbuye kaniga mochifu abantu kere baikire miaka 70 mbabere bakoli kuose mbonsi inki abale mafu onde bwenzi atali koligerwa nande bali kubonsi igo egente ke togokwana igo tali twachakire esegi ya serikali yaito ntoli ko abo tobe moyo gusitokareki to igento kiende gya kabere inde se kiombe gekoro kwa uraia Kenya. Uraia Kenya is a civil society egosomia abantu igoro yori chiko nkitokora bono iga togosomia abantu baito nga emebaga bono yise koba kuboturwa. For example, ndo mfano babasi ngare emiaka goigere eseri chike emiaka 8 baka emiaka 10 baka 12 emebaga ko bagwere asaba ndo barabange ase ensere ngare bono ko boturwere chiwodi ngo boturchire chisabroke seni ngo boturchire nechiro kese ni ngo boturchire bono mfano babasi kia bere nene te ko boturchire ibere igo onye gente ke kuchikoja by 2024 mwako togoje bosia na omura timora ngeligwe aba basi mote ko tanga ke moko botorerwa mo ganda chisegi ne chibeti na matimo ganda mo gambe biyego elinde nsebo toru na litora gare igo ena atene na litangani ngokora nga family ya kinara por maske igoro twabake ile pole umochiwo magaka marem magena no tora mona inwe tenya sabalende na ndabalende biyamono asante biyamono okorokwa jina lako Joash Kinara uno monto maremu asa matanga yo mongenana nero tangasta asa historia ya Kenya isiga tiebirema na serikali ojo na mukumi uno maremu accent isigi ira kirinya sana bana ko watu yobwe muri kumwese tari boy aya nara utumiru chasa mali tangro kuchuma tumuranga asuku gonde kiraniada talacha tu dende oyo ntoma no yo boreti OMCA itakirandi akanga na ntomera kiri bubere kana ngero goraharia onta bitara kunyara goikaga iga ntabi family pole temera nyonyo mungi no sirre nyasaye naro abako balenda oba balemu onta byori bwe yamonge abamura bali bali korwa shugo ekwende kubure kumungi na bwe yamombe kase sana biyamono pastor Chengo sawa bono ni chengo sawa ili ndo nsabere familia iga naomba tusabe tata nyasaye biyamona asubu ya bwao asogo togo semeri wita ni tubugima bwense ekero twasweta asebi bibi ari botuira sama kweli akare na kare Yesu gacha wetera asubu anje ni bwao bonge na gotoa obusibole kurwa asubu sibu bibe elinde tonyare gutwara basemeri kubugima bwa kare na kare na wetera asiringane elio nonye torega igasenge ncho yokorera aso ku witness buno mongina abero korara mone twasabire family yose atenere mutugaiga umongina amono ruriri ruwaye amona twese batuwa chasinge ncho lingane eliga twasabire obare mu bukuru asikero kyo banene togo semeri wetani tubugima bwenseye no musombo okagotene gukwana lingana lyao linyare batoretera gosemerio konne twasabira sukwiga nosomo barito amen no mwana inoga kuru keigameire ekuru gose keigamere whichever so keigamere so no mwana inokuru gaiga akara lya muma chinsinyo kya bugirango chinsinyo kya gusi nero okoraniria abamanyi bali bamuino n'abagusi so Pastor Josia Njore bere ogotokwanira lingana Nyasaye mbalenga bakumusabira mayaka gukwana ale lingana Nyasaye Pastor karibu. Thank you Pastor kwa nafasi. Tayari amenitambulisha mimi ni Josiah Njore
inka oikari emenuga otirimbuka uchiariri batiga iwo waikirenka nje no mwana inoka. Nasema yeye ni mtoto hapa nyumbani. Igongo toka alia mumenge gweria nyamaiya. Nafanya kazi pale Muuma. Naona rubono mambia enge gwerimbu yere. Nasema huko mahali alitoka kuko kuzuri. Baada ya kujitambulisha nyuma nemanyakanirie, naomba ngosaba tufanye agano. Tokoro kubwatana. Naomba tufanye agano. Naga ni tokoro kubwatana. Ngokora toro kubwatana. Tafanya agano. Iyi ntege tangani. Kitu cha kwanza nisome lingana. Tasoma neno. Ngokora lingana. Nikimaliza neno turangelie ngoli. Takusanya sadaka. Lingana lya gatatu. Neno la tatu. Enkeli ekibosi ayons. Ile familia ije hapa yote tuyesabire. Tuyombe. Muanje ngamuli gonsokia asogokoro mugutano prematurely. Mtakubali ya kwamba msiniaibishe kwa kumaliza mkutano. Karangorokia soko boko ngamwanchire okobwata no gutotare na korokwo. Yonyesha mkono ya kwamba mmekubali agano hilo. Mbuya mono sana. Bwana, asante sana. Mbuya mono sana. Asante sana. Ninashukuru watumishi wa Mungu ambao wamesimama hapa. Tulisimama hapa tukachukuliwa picha. Ishara kwamba tumesimama na familia. Nilisikiza Pastor Mustahafu Oirere alipofanya ombi, alisema ya kwamba hivi karibuni tunaingia mbinguni. Hivi karibuni tunaingia mbinguni. Hivi karibuni tunapigia mambo ya mauti kwa heri. Hivi karibuni tunapigia mauti kwa heri. Hata ufukara tunaupigia kwa heri. Hata kutengwa tutaupigia kwa heri. Mambo ya kuimba ogimo buyo wenge bunalitorikobwa bunebi gare byomo obeange matukonko erare nababe batugutwe maberanko erare obeange mwangu mono ngwakira tora matera buna yukwa heri. Haleluya sana. Tutasema kwa heri kwa nyimbo kama hiyo. Wangu monongu wakira tora matera yote abanga kolirandi liko buwiwa somo alio kwa heri. Kwa hivyo karibuni tutaambia nyimbo kama vile ya tarumbeta ya Bwana, tutasema kwa heri. Lakini kabla ya hiyo, nyuma ya hiyo, inatupasa kama wachungaji kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Tutangazie ulimwengu ya kwamba hukumu ya Bwana imeanza na tayari imeendelea. Tuwatangazie wanadamu ya kwamba tokeni Babiloni umeanguka. Tuwahubirie watu wa Mungu ya kwamba karibuni ulimwengu wote utaunganika kuabudu siku moja. Na ni lazima tuwe tayari katika pambano kuu. Hilo ni jukumu ambalo tumepewa kama watumishi wa Mungu. Tuwahabarishe watu wa Mungu ya kwamba karibuni anarejesha ufalme. Jambo la kwanza, ningependa kuwamegea mkate huu kidogo. Watu wengi wanauliza, ni lini Yesu atakuja? Hao ni watu wapumbavu ambao hawana hekima. Maana Mungu mwenyewe Yesu alisema, alitupa ishara ambazo twaweza kuzitazama tutambue ya kwamba yu
mlangoni, lakini bado wapumbavu tunauliza huyu Mungu wako wapi? I want to quote this, wekeni kwa Kiswahili, sio nikikisema Kiswahili. Nasema from the Christian Service page 50 and 52, inasema the world is a theater. The actors, its inhabitants, are preparing to act their part in the last great drama. This earth has almost reached the place where God will permit it to the destroyer's hands. Ya kwamba the world is a theater, and the actors are the inhabitants. These people are preparing to act their part in the last great drama. Mumbavu anauliza, Mungu amekawia sana. Lakini niwape ishara moja tu ambayo Yesu mwenyewe alitamka na akaitangaza. Alitangaza kwenye Mathayo 24 mstari wa 38. Maandiko yanasema akawapa ishara nyingi, lakini hii moja akasema, kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa nyakati za Nuhu. Watu wakaoa, watu wakaona, watu wakawa mashoga, wakaoana, wakaharibu ndoa kabisa. Nekeromogotegerera Kenya yaitu nechinse chinde chinyingi cy'abantu abarabu. Unaposikisa Kenya yetu na nchi zingine za watu weupe, ngona abaroterinde bakorera na haki yetu. Niona wakati mwingine wakisema haki yetu, abasacha bakorera haki yao waone, wanaume wanalia haki yao kuoana. Sasa pasta, mimi na wewe nani mwanamke? Basta mimi na wewe nani mwanamke? Hakuna mwanamke hapo. Lakini watu wakaonekana wanaume wanalia haki yetu. Wanalilia haki yao. Katiba nyingi za ulimwengu, katiba nyingi za ulimwengu zinaendelea kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Ndoa za jinsia moja zimehalalishwa. Marekani superpower imeruhusu, inasema hao watu wapewe haki zao. Wapewe haki zao. Haki zao. Museveni ekerali gikwanganza abuganda agakanera agateba yaya. Wakati Museveni alijaribu kukataa sheria hiyo, agateba nje kinda getemonge no mwana, akasema kitu ambacho mtanipa ni mtoto. Mwatevile na kunyoma na mwana Mungu sana. Bwana asengeje yo Museveni gage kino. Museveni anachukiwa sana kimataifa. Gage kino mwana nsengi maana amenyang'anya watu haki zao. Wana wanyasabu ya mone. Mtoto wa Mungu mko salama. Mkinaenda uganyete. Ngoja nini? Umanye senko ya. Unakwisha. Senko ya lele. Ulimwengu umekwisha. Ose aile. Ose aile. Dunia imekwisha. Ulimwengu umekwisha. Ose aile. Karibuni. Kabwango ya. Marekani. Mzee Amerika. Itakapofanyia marekebisho katiba yako wapi? Sasa niulize. Kati ya Museveni. Na marais wengine wa ulimwenguni, yeye amechomoka kabisa, amesema hiyo hapana. Ni nani anatumiwa na Mungu? Ni mwanasao tumeka. Nani anatumiwa na Mungu? Ngao tumeka. Tumiwa na nani? Nyasaye akamtumia Omoro Totabu maete Nyasaye. Mungu akamtumia mfano manyako. Alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza. Abumaete Nyasaye. Alikuwa mjua Mwenyezi Mungu.
Kitabu cha Ufunuo. Kitabu yuko manuka. Ufunuo. Yuko manuka. Ufunuo. Kumanuka. Naomba nisomee pasta sasa. Na tuombe. Mungu nena pamoja nazi katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Amen. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu ya okumanuka. Ufunuo ni 15. Kitabu no kumanuka 15. Ufunuo 15. Kumanuka 15. Maandiko yanasema nini? Fungu lake ni 15 mstari wa 2 na wa 3 inasema Kikisina sema naende nkarorasa alenge munenya naende nkarorasa alenge munasenya ntayekerore sanganene no morero saro inkonkarora uba naende nkarora abuba buye abuba Musa omosombonya sa ogotera kwemano ayeng'ondi agoteba ogokora kwao okonene okwogo kumi mbake imba wimbo huo ambaye aliishi nyuma ya Waisraeli na washindi wakiimba wimbo wa Musa yani sisi ambao tumekombolewa of experience when Christ comes kwa wale ambao tunasafiri kutoka ulimwenguni kuingia mbinguni wimbo wa ujuzi the song of experience we are the church militants Of course, yeah. We are the church militants. We are not the church triumphants. Tuko katika dunia, tuko katika kanisa ambalo liko kwa vita. Kanisa lenye liko kwa vita. Liko katika chakuu. Kila siku tunapigana vita. Agotebinga elinga kiachialega. Akuambia kwamba ile imeenda jo. Olinomo matu muswati watu muno mwenyewe. Unajua yule mwanamke mwenye ako na mdomo ambayo ni membamba. Watika ochole utigarase asenya sana. Unaacho uchague ubake katika sana. Endelea asubura guli. Kama uingie katika uganga. Igotole kanisa ya sese. Tuko katika kanisa iko kwa vita. Ogotebinga baba. Unaambiwa kuteberera barandi aba. Wacha ku wewe kama utafikisha mtoto hapo. Omwana oyo weni. Huyo mtoto atapona. Omwana oyo weni. Huyo mtoto atapona. Watigara sogo chora. Unawachwa katika uchaguzi. Nyiro omwana nipeleke mtoto gusentie. Ama niache. Nyiro omwana peleka mtoto gusentie. Ama niache. Baba nje natakire kukukonya. Unamwambia kwamba nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie. The church militant. Kanisa liko kwa vita. Ni Mkristo. Ni Mkristo ambaye anapigana kuchagua zuri na baya. Mkristo gochora great controversy. Na hivyo ndivyo vita vinaendelea. Vinaendelea nyumbani kwako. Vinaendelea kijijini. Vinaendelea kanisani. Vinaendelea ulimwenguni. Kuchagua mazuri na mabaya. Lakini hao ambao tunawaona, hawa tunawaona katika bahari ya kioo, ni wale wameshinda shetani. Ni wale wameshinda mauti. Ni wale wamefarikika katika kifo. Ni wale wamefarikika katika magonjwa. Ni wale wamefarikika katika ufukara wao. Bado hawajaamua kumwajilia Mungu. Hapo ni kwa machungu. Wanaendelea kuimba. Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoch. Mkono wangu ushike unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu ntare amo
naye ni watu wameshinda vita, wamepigana na magonjwa, wamepigana na ufukara, wamepigana na kutengwa, lakini bado wakamshikilia Yesu. Japo waliwapoteza wapendwa wao kwa machungu, lakini wakasema kamwe sikuachi. This is the church triumphant. Now sikiliza, before we can stand with him at the sea of glass, we must stand with him now. Before we can sing with him at the sea of glass, we must sing with him now. You must sing with him now. Hallelujah. Unafaa uweze kutembea na yeye hata wakati watoto wako na Nyasaye bono. Wahitaji kuimba na Bwana sana. Katika ugonjwa kwa mwili wako. Wahitaji kuimba pamoja naye. You must sing with him now. Wahitaji kuimba pamoja naye sasa. Before you can sing with him at the sea of glass. Kabla uimbe pamoja naye katika ile bahari ya kioo. Maandiko yanasema, we must accept God's will, and then we shall be healed. We must sing with him his will. Mara nyingi tunasema ya kwamba Mungu anazuia mabaya yasitupate, lakini hiyo si injili ya kweli. Yesu anaingia nasi kwenye majaribu na mateso. When we are sick, he sings with us in our sickness. Yeye analala nasi kitandani. He is God with us. We are able to speak to him even when the doctors are away. We are able to tell him our innermost thoughts, because he's God with us. Ndio sababu tunamuona hakuzuia vijana wasitupe motoni. Aliingia nao motoni. Hakuzuia Peter asifungwe gerezani, bali alienda naye gerezani. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayetembea nasi kwenye mateso. Maandiko yanasema, before we can walk with him at the sea of glass, we must walk with him besides the grave. Enkambu ya mole totale no mwana asigento kieke tembea pamoja na Bwana katika kaburi katokurutamaba wakati unarusha gotokurutamone pamoja naye naende gatokuya na nyumba unaporudi kwa nyumba gatokuya monere wale pamoja naye na kiekera Paulo agoteba ng'okuya more than conquerors. Ndio sababu Paulo agoteba, ndio sababu Paulo anasema tuko zaidi ya washindi. We are more than conquerors. Tuko zaidi ya washindi because kwa sababu tunayemwabudu ni Mungu ambaye hatuajilia abana ba Nyasaye, watoto wa Mungu. Kugaratua mutigire bwangu. Kwa nini tumemwacha haraka hiyo? Kugaratua ngire gutaramo nere. Kwa nini tumeacha kutembea pamoja naye? Wakati wengine tuliacha imani, wakati ukuja kuonwa ugatige kanisa, kaacha kanisa, wataba ninkana be, ukasema labda utabaki nyumbani, kalero ninkole mpaka saizi uko nyumbani. Abande wengine ekero mechano yabu mkane menga abantu bakwa bange, wakati watu walikufa wengi, kanisa yachi wocha bwango, kanisa ikuja haraka nyumbani, batigo kwegena, kaacha imani. Omonana agoteba anasema, before we can sing at the sea of glass, tuimbe katika lazima tuimbe
tuimbe sasa. As I move to the conclusion. Ekalengo jigokora. Before we can be crowned with him. Jumatotara nyaloko watoe wigutamo na here. At the sea of glass. Asa nyanjeli yekero. We must be crowned with him now. Nyaloko watoko weko wigutu elia bono. We must be crowned with his comfort. Nyaloko watoko weko bono. We must be crowned by his comfort. Igogo nyaloko watoko weko wiguta yowelemo. By his strength. Asinguru chae. By his warmth. Lobo neliberera lyaye. Ikatwanchera ne kolemiwa nebono. Kolemiwe kobekwa chinguru neralileri. Tutaramone. Let us walk with our God. Tembea pamoja na Mungu. Let us walk with our God. Tembea pamoja na Mungu. Abanginambu ya mole. Tutaramona ngo. Let us walk with our God. Tembea pamoja na Mungu. Onye pole kolele mechando bwate. Kama ulikuwa unalia shida nyoko nayo. Onye ilipole la senya saa. Kama ulikuwa umelia kwa Mungu. If you could walk with your God kwa motevi muno iwe. Kama unatembea pamoja naye ukimwambia jinsi unavyosikia. I believe. Naamini. In a short while. Katika muda mfupi. You will be able to sing with him at the sea of glass. Naimba vizuri pale katika bahari ya kio. Montoyo magatera iga. Mtu mmoja kaimba hivi. Wagendinga imugo chiane chinyimbo koboko yangandabu ne chigutwa gocha somotonya ebitu nwana magoko nkogenda torenkabwoye nkogenda torenkabwoye ase ensengia nkogenda torenkabwoye ase ensengia igakuburinga abagendi ngaimo bayudukike anaweleza wasafiri mwenda wao abasafiri bameyotewa yaya ebitunwa n'amaguko anatembea katika milima na maponde ogenda tulinkabuoye nyumbani kwake Yesu abali gurwago cheigoro safari yetu nibuwate ebitunwa n'amaguko eko na milima na maponde but one thing I pray ile ndogalia kabongo sabera that I walk with thee msabe ngantara manere that you walk with him nayo tara manere that you walk with him now nayo tara manere you will be able to walk with him at the sea of glass. Hallelujah. Hallelujah. Pastoriri. Mrandioriri. I welcome you to Werongori at this stone. At this stone. To Werongori ekialere pointi enene na asomine yemo walking with God now. Not tomorrow. Not in the afternoon. Not in the evening. Walking with him now. We walk with him. We sing with him. We cry with him. We tell him our problems. Montori atebanga onye ndiri mama ariko begesire mama kama angekuwa shoka mubarage naende achake kebujia tengeneze ile mfinyange lakini hatuna mamlaka tubwate kubuku hatuna mamlaka ototeba ngo watakonya sai nasema neema ya Bwana ni mapenzi ya Bwana yafanyike yafanyike mama yule amebaki naomba unganishe familia njigocho mongina kwa sababu atanienka ayanaye simbo yoko bwatanienka pastor welcome forward ayeke manyerere yoko bwatanienka nchigocha nchiwa welcome umongina ubwatanienka mama shikanisha familia ubwatanienka unganisha familia abarandi ngamwa mutwera matenga po ubwatanienka unganisha familia wachungaji abarandi ngakumutwera matenga po ubwatanienka ngayabalise mule where are my pastors wachungaji mutwera matenga po ubwatanienka tigana abalera abasubaho monenga 1 2 3 mutenga po mubwatanienka 1 2 3 barikiwa unganisha mbanje tigenteke but God has understood ntwale gusabango monene nyasaho konyo bwatanienka mbale ngato kumusabiranga nyasaho mokonya bwatanienke yeteba isa gutigara mbuya mbono tuombe.
wanakuja. Tunaomba mikono yetu ikiwa juu, ishara hiyo. Tata Nyasaye oburandi obuhiga bugwanja kogachora gutaramu naye bono onye ntoratara naye ase chigurube chaito asogosunwa waito asogosunyuntwa waito omonena asogosiereriwa nogwatananwa ntokonyara gutara naye ase nyancha yekerore ntokonyara gotera naye ase nyancha yekerore onye ntoratera naye ase mbera ase amakweri atwakire ntogukorwa ase okwegena enke na yeretira asora ase nkira yabeine omonene oyebwate okoboko omongina durusira oyo otigaire abe simbo eko unify the family none kera abaibuli bali bande barura aroro wetera sekretari ya Yesu Kristo motoria. Amen. Pastor, watu tunapoishi kwenye dunia hii tuchukuliane mizigo yetu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuifariji familia na jinsi ilivyo ndani ya Biblia na imekubalika kwa neno lako ya kwamba sisi tuweze kuwasukuma kidogo watu wako wanapoendelea kulia. Tangu zamani imekuwa kwamba watu wako watakatifu wanapokuja kuomboleza wanakuja na sadaka ya kuwashukuru watu wako na zaidi sana kuwasukuma katika wakati wa majonzi. Hebu Mungu tusaidie, tupe moyo mkuu na upendo wako kwa ajili ya jambo hili, ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi tuwasukuma. Asante sana Elda, Mungu awabariki. Asante sana mtumishi wa Mungu, mwana wasini sana. Basi please tufanye haraka, tutaenda, muda wetu umesonga sana. Asela ini igana arangelia ndio sukaru rake kwa maana ni kweli tu unasukuma na upendo tu kagenda guchimotu ari gusangelia tiga bantu familia rorenga no nyambari bataimuka kumbe nyarebo minto na chagaiga. Asante sana, nashukuru sana bantu Nyasaye buna moga nitakoleta basuba Nyasaye mbia mono mwanda basinimbe ya Mugambi our area chief, nashukuru sana our assistant chief, nashukuru sana kwa erebo mbia mono wana Nyasaye mwanda basini sana. Pastor mtumishi wa Mungu Reverend, nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asante sana. Naonyesha ishara nzuri. Asante sana, Mungu awabariki. Nashukuru sana. Omwana basini asengencho yoko rere ne family ekena kiki arenge ke mira kyabagusi ekarabawo cherigo bari gocha barera wate abakare bari kumakona chabaka matoke bakemetenga ya makweli genda rero tukorera marayigo to bareterere ngoriye iso twata bakimoko nyakorera kanyako yore ngoriye yo omwana basini wonto asukiriro gorake aigabu nambege toko kwana gochiari etimu ikarase gatiga yonsi neno Mungu join please kindly mcho hapa mbele. Nashukuru sana. Tukimaliza mnarudi kwa maana tutaita familia tuiombee. Tumemaliza msiende. Wala wikiraga aiga simbe toko kwana gochiari rogoro ekeombe yonsi ikarasa please neno enjoy. Tunatumaini kubwa sana kwamba Yesu akija tutaingia katika pumziko la milele ambapo hatutalia tena, lakini na wale chinga kichi mwana utokonya kwaretere ngoria itokonya usugu kanya ralibaga kogenda elinde Nyasaye abasisini banyakonywere ngoli na macha molero. Thank you my sisters and my brothers. Omwana basini sana omwana abamonainwe achire gatiga iga mutuga iga busubwane naino na mugo gutirimo kabura abantu bakonya gutirimo kaiga naino ni nchogo cha mutugo cha kerase our brother oyo gwate machine yako gwate na chibi chago chiro borari kuna mabokora mo ikaranse kegara gukora turego saba ko mweryo tuachie familia mibaraka ora baikaranse iga maega yoro mitoko gwata chibi chaga iga ochiro borari naino na mugo gutirimo go chaga iga elinde tokorosa nga waito asogosene family ninjogo cha mutuga iga asokuwera ngolia ino omwana basene. Asante sana my sisters, omwana basene my brother, thank you, God bless you. Ya abatabanya ambasene bakolera ekiagera abantu basiriwe no mu no kuibolia korara tikerige tokyomogoko, lakini sasa tunalia pamoja na wao, tunawasukuma kidogo. Omone nabamona inwe na inda basisini sana asoko imoki gatambo kerige kenene wocha sengenjo ye family yabasani baino aba babere bagusiriwa no mongi no mwibuli. Nashukuru sana aba bachira basumba Nyasaye no baraiga wamekuja hapa mbele. Tutafanya ombi letu la mwisho
kwa J familia ni baraka yake Mwenyezi Mungu. Lakini kabla tujafanya ombi hilo, ningependa niweze kumpatia nafasi mmoja wa familia aru photo of thanks, halafu kisha baadaye tutaomba. Haleluya. Amen. Kwa niaba ya familia ninataka kusema ya kwamba ingawaje tumemaliza kwa njia hiyo, kulikuwa na eology ama omugano bw'omong'ina ni agenda ase miaka yaye ibago choteba 88 onale goteba ng'ana inche kwa niaba ya familia n'abantu bali bachire ase ng'encho gotoreresia mbuya mono etimu ya Nairobi, etimu ya Migori, abaru Nakuru, abaru settlement bali baminto, abaru bogirango maate bonsi nabakeire mbuya mono ase ng'encho gocha koino one gento nkero ekemo nali gokwana ntatige gokwana sa matanga mama mama ntu abera nere, lakini in a special manner anali gutaka kuiraneria abana bali bane ng'ambu ya mona ase ng'encho yokokonya kumulinda mama omwana oyo iga niyo are kubuguria omong'ina ekero omong'ina asinyiru kogenda omwana oyo igo nero ore kumubuguria koboko buna omwana obuguria omong'ina origa omosuki omoira isiko omoira ndonso abana abaiga omwana oria Dr. Lydia Deborah omwana oyo n'omwana one omwana oyo n'omwana Deborah ngaya okay abaiga n'omwana obiri omoigwa obiri ngaikwaleng n'omwana oyo iga omoigwa oyo abana bali gotinyi mama echafu abana bali gotinyi mama naende nabo bali kumusibia abana abaiga egekogera chingaki nyingi nabo balengenere yonga itakubaira niling'ambu ya mono. I want to say thank you because of the work that you did during when the mother was alive. Abana bagakolega ansi enkongu nkubale nlimbi ya manya saba abali tu mwana Jane come forward. No mwana ominto Florence mayali abana aba minto abaige kero mong'ina arosete kengima kabisa abana bo abana bachete bakabera no mong'ina nyagitari bagochenchania ekero omwana oyo iga obiri konyaro sire akorana nyagitari asa abang'ina bale na asa abantu bale abang'ina egwodi y'abang'ina omwana oyo nero ore koraro nekero omwana oyo arenge omong'ina arwarite ritang'ani omwana oyo iga paka abarwaire bagakumia egekogera nero ore komosoka nero ore komotinya ono nare kwira ning'ambu ya mono egekogera nje nare konyara oyo minto Florence na Cheni niyo babera no mong'ina nyagitari ekero omong'ina agosira konyo omwana oyo Cheni orosire omontos omong'ina asirete asokoboko kwaye no omwana oyo iga Florence nero kong'akere karo nairosire koru nyagitari nagendire enseyemo chiwe ka saa 6 kamili okumanya kong'akera ng'a omong'ina orarire ono tiganko oreiga ekiarieto omong'ina niyasinye tukweyana enakwana igesa oli narore ng'omugano oyo omwana ona baranyasoma ase egesongo bwango ase bali bakoigwa baiwe bali bande bataigwe bwango omong'ina niyagendete kerenga akarosa egekwera nabwate stroke oburwaire obo bwamubwatete agaja agatwara n'oburwaire bondi bwa esukari agatwara na pressure bone keracha gosira embega chiegasoa ime yaye agatwara pneumonia ye ekera agenda arwarigwa egatoka ng'oko yana kwae kwabera ogokong'u akamanya kurworo ekero twamopima scan ebipimo biria nyagitari tukanyora enkoro yaye konya yaneneire esauri ya marwaire ari abwate enkoro yanenete
ikagera gasinyukwa yana na babere ta sembeo for 2 weeks asenya kitali paka litukeli ache tekorara bono tigo mwana yakwa nige kogera ntwa motebia eliegere mumanye gutosabira. This is the eulogy of the late Anne Mora. Late Mama Anna Mora Magena was born in 1935 at Nyabigong Koru, Wokinami village, Rigena sublocation, Bobasiborabu location. She was a daughter to the late Ongesa Osiemo and the late Peris Nyatuka, sister to Mosigisi Ongera Nyaundi, late Akanga, Juma Ongesa, Tochi Ongesa, Nyanchira, and the late Mukara Sarangi. Marriage. The late Anna was married to the late Wilson Magena Oyunge, and they were blessed with many children, namely late Abel Obiri, John Motieri, Jacob Okongi, late Ombasa, Mwembi Joseph, Florence Busibori, Jane Sivia, Nora, Naomi, Biria, Isaiah, Elias, Bernard, and Onchoke Magena. She was daughter-in-law to the late Mwembi Oyunge and Jerusa Nyambeki, co-wife to Truzila Kemunto, mother-in-law to Lois Kwamboka, Zipporah, Anne, Deborah, Doris, Bathsheba, Zeredio, Isaac, Andrew, and Abel Ogambi. Grandmother to Robert, Ogachi, Irene, Richard, Joel, Nimrod, Jacqueline, Lamek, Samson, Naomi, Daniel, Anne, Penina, Moses, David, Elizabeth, Nathan, Milka, Faith, Zedekiah, and Eugene, Elizabeth, Truzilla, Sibia, Emmanuel, Rael, Fane, Agnes, Wilson, and Christine. Corrida to late Sostina Ogega, Nyabwari Ogeti, Esther Moseti, Daniel Ongesa, Peter Rasugu, Paul Njiru, Mary Kemunto, Pastor Nathan Oirere, and Osoro Morema. Aunt to Oireres, Nyangas, Ochokes, Ogechis, Nyangumi, Musigisis, Nyaundis, Jomas, Tochis, Mokiras, and Nyaunchira. Christian life. Mama was a member of Taracha SDA Church and a choir member, an active participant in church till the time of her demise, sickness. In the year 2019, Mama was doing her farming. She fell down when she was rushed to the hospital. She was diagnosed with stroke. On the process of her medication, she developed pressure and diabetes. In the year 2023, August 17th, she complained of chest pains, and when she was rushed to hospital, the doctor said her heart had enlarged and she had breathing difficulties. After 1 week in the hospital with the help of oxygen in breathing and ICU, she didn't make it. She died on the night of Saturday at exactly 12:00 hours. The late Mama Anne had 49 grandchildren and 43 great-grandchildren. Rest in peace, Grandma. Oino romo no mwenge wo mongina anale gukoranga abana ba minto bonse kuna togo sabirwaiga no mongina mama Njuga. This is the last time. Mama tu wese kutotiga. Mama tu wese kutotiga. I loved my mother. I loved my mother. I loved my father, and I've seen them go. Na atigaira na mamoyo. Mamoyo ise gutobekere bitina. Yamona seriba. Aba minto. Aba chire somo yolo mintana. Aya ni ngambi yama. Enke yene ngare. Na lenke ne bwate. Ichallenge sininge kora kole moyo wiko twa challenge. Abana bana bagiye sama ko kana bonina. Waka magena ila chiete umuntu mubwatiri. Abana bagiye sama ko kana ka kimusabirani. Nanda bana bana mukora ne bitina. Ase iso. Na mamu mino na nchira atiraire. Abatira sama ko kana. Aki munchaya. Mongo marembe ikimwanyolere kumanteri. Na ande twake bwatira na twake kora buya. Chukuno mwepo na tiara singe nsabirani hakimbi yamon. Asante na obare gukwa na bonse lakini asingi njibata kwane chinga kinchi gotwalao tigaturangeri pastor yore goto tukwanira erinde
avec familia Samaso. Karotogo saba. Aya na mariga mayo maite. Ana mariga maya. Brother, mungira. Nyasaye kuigwaro gusaba. Muna mwasabire iga. Nyasaye kuigware. You join hands. You join hands. Mungira no wale gatia ina. Mungira mama no wale gatia. You join hands. You join hands. Asogo soro problem kiraba senka. You join hands. Together you got. Doko basabera maya. Tiga tu sabe. Tata Nyasaye tua wake ire ngambu ya mono. Umonginana utimukire. Utigira abana baya sense. Mbali abana bake n'abantu abanene. Lingane limotware kubasabera bamenya ase nyumba yao amatukonsi y'obugima bwabo. Omongina utigaire asenka Rusira uyiyole gatigati y'abana abayiga bonse. Nabona asabire Nyasaye n'abasumba bawo bande basabire imiye chinkoro cyabo inga obakonye babwatane Yesu begatigati ko nasabire ngoba maberanchira ande onse sibakoba ekero bagosoka ekero bakoirana obumurayi obo ekero bakurara nekero bakubuka nasobwamo tuwasabire otwegerie gokora okweyarigania tutare naye bono neba twararire tubuka sogotara naye ase enyanja y'ekerore ekero turarua gukikinsemo ao tuwasabire amabera yepara ebisho byabene bitigara asenka ebisho bigenda mono into twins wetera asiri bere Yesu Kristo mutoria. Kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi Oneka turakora enseme yo mwerio kiri familia korora kumwakiro kweli kwa mwerio mungino yo beru kurara aba mintu bonsi twasabira omuntu turaye yaka tukubekia se nyumba ya sabo timokera aba mura bali chingu lao karemeremo ubya bwa kutusa na sonsi twasabira sukwene somo bolito. Amen. Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tuanganie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tuanganie ufalme wa Mungu kwanza.
no gutigana egitabu gya Daniel tiga tusabe tusome kefunge keiga tata Nyasaye ekero togosome kefungo kegotobeka chinguru nabo twasabire ng'ole tokolema asa abaminto benka tutwara ogosemeri gwetane tiembera gwetera ase rito ya Yesu Kristo mutoria Pastor turaringaneri Daniel 12 igegoteba iga ekefungo ya kabere. And the men of them that sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life, and some to shame and the everlasting contempt. Ingoiwete ogokwa kobere sanduki menomo erio Bibilia kwene kinga nyuma yokorale sanduku nembero itorio moerio omoerio abantu nkobokigwa tole abantu babokigwe asama kweri akale na kale nobosoku abantu babokigwe asobogima bwa kale na kale no sabanga Nyasaye tokonya muna twegeranga tuancha gutara nere bono tomotebye buna tolemeire tomotebye buna tutari konyara erinde tonyare bono iga nere egere neba twararire turare nentetere yokubuka kujaso mwo kale naka yoturi omoeri ngontori kolera muna abantu abali bantu banyasa tumatenga nyuma yokubekwe mbere okuboka nkoro turare turi nentetere yokubuka Yesu asobogima bwaitu yasaba le mibunenka yasaba beke chingu. Pastor, welcome for a prayer. Usabe tata Nyasaye byamora singi nchurigana lya uri okwaneke namwanya abantu niga rwita siriro bananda siriro na akwirana baade ebibe ekarabya asoeta asobusu wense andi watore biri gwetera siringana lyao rwasige dabya Daniel ngobo okuboki wankoro chinga kicho moelio ekero yoso gocha kuya abana bao bali bonsi bagwanchete bakagochora buno mubole bugimo bwabo one family to yesa beira maya abachukuru bae na abana bae ne amate amona abana bamintu bari kuagacha enyumba yo mongina twabasabira maya one kero gocho okore emeremo yo kumwirania na kumuruga cyasara abere ekerako banyeri ogiriao onyare kuba chinguru no kwigwana no bya bwao butese mitwensi amo twasabira so kwegene so mugolito sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa ila hatujui siku wala saa, na la kushangaza bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza, Bwana tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili, ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nizaza maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili, ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nizaza maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili, ni dhahiri shahiri
hatujui siku tutalala mavumbini, tusifanye mizaha. Maisha yetu ya Ukristo yanayokesha tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini, tusifanye mizaha. Maisha yetu ya Ukristo yanayokesha tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Twakobakire na gokobo nene aya gwakorire kiagera gotoliere chira keraringana twere niringambi yamana mbiyamana asengejo gwakonyiro mungina hana obeiro gotolenda obeiro gotworokereria wetera semiremeri akorete tatari yande likobo ngabona tayasi tata ngeri twari gusaba ikeyonyeremie naende buna bekuru aya tata nyasawe begokorenda goikemambierie sekerora bugikonu nekiturumbeta chao ngabaraire barasikimbero banyare kubuka twasameringe ngeyega nonyerenda karabako sone karabako so ekaraba korigereria ribagaliriri wa muri atigeire tata nyasawe richorie kyagero korichira ngana ya isabwe chintakana nangire bwe chintakana tatu iruri bageria singi kubaremi twasameringe nyangi aye etwegeri ngamana na itubwango korara tore torosi tingendo chito nenyarekana twararire tobeku amarato twaraga sameringe mambierie yeso kokora ni buruti bwao na intunto boke gukorwa sikimbera kero kende twararira bare ubwitari nari atata nyasa utwabera abatore moyo kyagero monginero otiekire mwagambe tamonere enkeyonyete nenere oikanande mambiri torachikomera namo no monginana oyo tumukire tata taliyerwe kana baminta bange bakare kwa ni gwase tukori rero nabarabunywa barenga bege nwe mambiri tochokorana nabana bachokorana na abachokoro babo bachokorana ngina kuru eri tata nyasaye obomogoko no gotira tiribu na chingondi ne chimburi ne chimori tata nyange ya erire biyana bakorire mirimo basenia nonye ne birukonye barayigwo nyare ko birusiororo mubaseseni kera bakorire mirimo miya tato siga koreka korengana buno rarore biya nande twasemnga ko guru sababu ito amakase tere siksoro motorio ito amen. Pero nario ituko lyao lyomoerio asense totakorore rinde tomerane mambiengia soy quiero acudirme oraré buya tito cueva rinde que reggae que amariga mirane arigo oh nyasai ensengia totago kwa tuako ignorar chinga que tua sangete tuare amor caro chaito chairia nyeka
cha encendia totago kwa fare thee well. We'll miss you through the time till we meet some other day. Our precious memories still linger. It hurts so much to see you go. Encendia totago kwa